Daruma ndo ametengeneza sinema yetu mzuri ambayo tumepata bahati kuangalia wakati huu. Wakiwa wanashirikiana na Yash Johal pamoja na Karan Johal. Sinema yetu safi inaitwa Kale Ho na Ho. Nani anaijua kesho? Sinema inaongozwa na mwanamama anaitwa Jaya Bachchan. Yuko na Shah Rukh Khan, bila kusahau tuko naye Saif Ali Khan. Msichana anaitwa Preeti Zinta. Dunia ka sabse bada shahar. Huu ni mji wa New York. Ni mji mkubwa sana katika dunia. Watu wengi wanaishi hapa. Kila mtu anaishi hapa kutegemea vile ambavyo anafanya. Yahan logon ko hamesha jaldi. Kila wakati watu ni wengi sana kwenye mji huu. Kila mtu yuko kwenye kazi yake, wengine kwenye biashara, wengine kwa ajili ya kwenda ofisini. Ni miangaiko kila ninapofika asubuhi. Ukifika mji huu, mimi nimetoka India pamoja na Wahindi wenzangu, tuko hapa. Wahindi wapo wengi kama ilivyo nchi nyingine. Kwenye sinema yetu vile vile tuko naye mama Rema Lagu. Yuko vile vile na Falida Jalali. Na wengine kibao waliofanikisha sinema yetu Kale Ho na Ho kufika hapa. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Karan Johal ndo katunga stori hii. Pairon pe khada hona sikhaya. Apni na ndo katengeneza pa kushirikiana na babake Yash Johal. Sikhaya. Bas pyar nahi sikha paya. Bhakti. Wakati niko hapa nilikuwa sijawahi kupenda. Lakini taratibu nilijifunza upendo. Karib lagte the. Samdam left court naishi na mama bila kuishi na baba. Tumemkosa muda mrefu sana, tunahuzunika. Mimi naitwa Naina Catherine Kapul. Hii hapa ni hadithi yangu ya maisha jinsi ilivyokuwa mpaka nikafikia hatua ya nyinyi kuwasimulia haya yalionikuta. I understand, Mr. Shah. Naina anasimulia matatizo ambayo alimkuta kwenye maisha yake. Yote kwa jumla. Anaonekana huyu mama anaitwa Jaya Bachchan. Nikufahamishe tu, ndo mke wake na Amita Bachchan. Ndo mama yake na Abhishek Bachchan. Anaitwa Jaya Bachchan. Zamani alikuwa anajulikana kama Jaya Badul. Phir bhi unhone hame apne gham ka ehsas nahi hone diya. Asante. Mimi niko nyumbani. Kahan thi tum? Uko wapi? Central Park gayi thi. Naelekea Central Park mama. Kisi se milne? Kwa sababu kuna mtu mmoja nataka nikutane naye. Bills. Zote ni bill. Kwa nini? Ye kya hai? Hii kwa ajili ya nani? Hii kini ni ba? Kab samjhega ki hum kyun wale? Hii kini nini nauliza? Hamesha tum rori thi? Eh, mbona kama unalia? Rori. Wala siri. No mom. Hapana mama. Kwa nini mbona uko hivyo? Ik dusre se jhoot bolte the. Mama yangu kila wakati anapenda sana kuongea uongo. Huwa ananiongopea kila ninapomuuliza, huwa hataki kunieleza ukweli. Kyuni pushti? Tumhare liye ladka dhoon. Kya yote kamuulize bibi yako? Ye shaadi nahi. Lakini mimi sijafikiria kuolewa mama. Kwa nini mnataka kunipangia ndoa? Mom. Mom. Nimesema mimi sitaki kuolewa. Bajne wale. Usiniulize mimi. Hey guys, 10 seconds to go. Hey, sekunde 10 kabla ya kuisha. Bado sekunde 8. 4, 3, 2, 1. Huyu anaitwa Rajo ambaye ni bibi yangu. Punjab, New York anasema. Yeye hapa New York lakini bado analeta habari zake zile za Punjab. Mila zake ni zile zile. Lakini huampendi mama yangu, sijui kwa nini. Ana kundi lake Salawaja Tilata pamoja na Asha. Wote hao ni wanamuziki katika ile kundi. Ime Lajo. Hello. Huyu ni Kamo, huyu ni Vimo na mimi naitwa Rajo. Asifa. Sisi wote tuko hapa. Tunawakilisha nyimbo za nchi yetu ya India. On. Mara zote wa India wakija hapa, sisi tuko hapa. Tunajaribu kuimba. Wewe ni nani? Kamo. Kamo. Vimo. Vimo. Go Lajo. Ah, tuendele Lajo. Pritaman Milo. Pritaman. Huwa wanatia kelele sana pale. Vijana wa Kimarekani wanatiwa kelele. Wenyewe wanaziba masikio yao kwa sababu bado akina mama wanaendelea kuimba. Wakati vijana wanajisikia vibaya kweli. Bibi. Nasema kelele bibi. Ujanga roho mbaya. Wewe kuna kuja kutukataza sio wakati tunaimba nyimbo ya Mungu.
शर्म आपको नहीं आती? नटिया केड़े वातो ना वो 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 ना जिसके बायो कौन चे? ना देखो किसे कह रहे हैं ऐसी कह रहा प्रीता। I was cancer का महिलो। मेरा नाम क्या है? प्रीता। हाँ। और ये क्या है? एक नीन। ये? नीन एक नौड़ी था। Is picha hey kutoka kunul hawa ni vijana watatu ambao ni wazuri nitakiwa mmoja kuoe umchague mmoja hapa kwa ajili ya ndoa yako hey kuri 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 yuzi kale munda arti yadi aao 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 dadi bibi mujhe koi shaadi nahi karni hai bantu ne samajh sake ndoa shaadi nahi karegi puta utaki ndoa kwa sababu gani lakini wewe bachche paida ho jaye nimesema hivi mimi sitaki ndoa sawa sihitaji kuolewa मेरा भाई शिव हुआ अपन शिव अमाय ने मडगो वांगु उनकी तरह वो शिव मडाओ सा नपेंडा सा ना बास्केटबॉल कामा विजाना वंगीने लड़कों की तरह काफी ना किलो वक्त या ना जिमुइका पमोजा ना विजाना वंगीने को अजीला कुचे जा बास्केट बास्केटबॉल बास्केटबॉल वे आता कुछ समा उठा कि मडाओ तो ना फिर कुछ बास्केटबॉल Don't get cute with me. All right, hurry up. Final act 20. दीदी हमने मेरी डॉल से लेकिन दादा जिया huyu mama hapo huyu hapa wewe dada wewe bhaiya huyu hapa kakaangu Shivu huyu hapa mimi what? na huyu hapa bibi yangu Rajo unaangalia kitu gani wewe mtoto hapo tutapata jo bibi good morning daddy habari za asubuhi bibi toka hapa jitna Shiv se pyar tha utni hi jia se na Shivu anapendwa sana bibi Rajo lakini jia wala apendwa na bibi jia apna nahi mama hata jia mwenyewe anajua kwamba bibi ampendi daddy kila wakati anakuwa anahuzunika sana picha bibi kaitenga kwa sababu bibi ampendi jia hata jia kaamua kuitenga picha ya bibi sisi wote tuko karibu sana na bwana Yesu Kristo sababu ni wa Kristo kwa ditande kicha rane aap to hamesha hi on rehti kya kuch nahi hoga shut up bed ke wo bona unantania mimi na sema chiki ya pate dola moja sile eh unasema Naomba nipate dola moja. Dola moja nini wewe? Nini dadi? Kana wala cereal. Turuzi mimi. Tab toa kumba kwako. Ibate. Wewe kila wakati kupenda kula. Anatopnai. Hamari bahu Jane. Mko wangu Jane kwa nini ameuzunika? Pata ina na? Kalda. Sijui kwa nini naina. Sapna bika. Sapna wewe mimi. Mimi ndoto zangu siku moja wewe upate ndoa. Fred Makanal. Upate kijana mzuri sana. Sijui kutoka chani na gati. Piga kifni adari. Tu wahi chale jana chie. Kama unapenda uko chani na gati, itabidi uende. Na ina wangu hawezi kwenda. Na wali. Kwa nini asiende? Simbatia na... Wakati inabidi apate, apate ndoa huyu. Difikre. Tuna watoto watatu hapa ndani. Sir, inkifikre. Wakwangu namthamini ni jia. No, nagi. Mimi najua bila shaka mbona unampenda sana huyu jia. Sawa. Na ndo maana nakuwa mpumbavu kwa sababu yako. Acha jamani. Mnagombana kwa nini? Tumjinde. As usual. Are you happy now? Kama utaka pesa hiyo hapo. Few. Naondoka. Meri har subah aise hi shuru hoti thi. Kila subuh nyumbani kunakuwa na ugomvi. Da. Mama na bibi hawaelewani kabisa, sijui kwa nini. Chali jana. Mimi nikiona mambo yanazidi, basi huwa nafanya kila njia ili mradi niondoke kwenda kwa rafiki yangu. Hey. Oh, one minute. Huh? Dakika moja. Make that two glazed donuts, two blueberry muffins, two chocolate frappuccinos. Aur tum kya loge? Unahitaji nini wewe? Pura naam. Huyu hapa ni Sweet. Jina lake la kweli ni Jasprit Kapoor. Padosi and unfortunately. Yeye ni rafiki yangu sana. Ki life ki do problems hai. Kila matizo ambayo ninakuwa nayo huwa naenda kumwambia Sweet ili anisaidie. Nahi hota. Na Sweet huwa ananisaidia. Will express it to go. Naomba uniambie Naina. Kuna nini? Pesa hamari ghar aa gayi hai. Siwezi kuambia chote rafiki yangu sababu kila wakati nyumbani kunakuwa na matizo sana. Need application. Naina, lakini matizo gani hayo? Badai cool service Naina. Siwezi kuambia hapa New York nipata bahati. Mbaro. Kwanza unavyoona wewe mwenyewe kuna vijana wazuri wazuri. Apni bare mein. Nakwambia wanadadisha kisi nifanye nini? Aur aapko ladka mil gaya? Nezekana nitaibuka bingo siku moja. Dekho bhai, sach sach likha. Jo hai so hai. Kya likha? Hebu angalia Naina. Main Aishwarya Rai. Niangalie kitu gani? Aapki Aishwarya Rai ka ghar lagti hu. Mimi naelekea unaelekea wapi? Au nyumbani kwa Aishwarya Rai? Oh my god. Just look at Naina. Hebu angalia kule. Naina angalia mbele kule Naina. So cute. Shitwi. Sasa kama leo usikii. Kitu gani unaanza kuleta? Muangalie yule mbele kule muangalie. Ladka. Kila wakati wanaume nini wewe? Wanaume nini wewe? Kila ladka mil jayega phir tum usse pyar karoge shaadi karoge bache. Kila wakati unaupenda wavulana eh? Unataka kuoe? Phir kya karoge? What will you do then? Hebu jiangalie mwenyewe. Kila mtu utampenda, kila mtu utamrufikana na atakuoa wewe. Kya tangi? Forget it. Sawa, nimekwambia sawa kila kitu. Kama upumbavu wenyewe mimi sitofuatana na wewe. You know Didi such ke. Lakini Naina, unajua dangu alisemaje? You need help. Nahitaji msaada. Didi. Dake Sweet ndo huyu. Washinzi kweli. Business mimi nafanya biashara hapa mnapenda kuniangalia. Chai.
Huyu anaitwa Jazz. Yes, Winda. Jina lake la kweli ni Jaswinda Kapul. Unfortunately. Yeye na Switu ni mtu na ndugu. Grandfather. Huyu ndo rafiki yangu. Na kwa sababu urafiki huu umetokana na mama. Huyu na mama ni marafiki wakubwa. Ikui. Hivyo na mimi nikajenga urafiki na Jazz. Na kwa sababu Jazz ana mdogo wake Switu, basi nikalazimika kuwa karibu sana. Okay, three coffees please. Coming up. Tunahitaji kahawa tatu. Tafadhali, sawa eh? Jazz ni mtu wa mjini. Kama unafahamu muda mrefu yuko New York. Anafahamu sana mazingira halisi ya mji ule. Anajua jinsi ya kuwakaribisha wageni wake mpaka wenyewe wanalizika. Asante. Asante mama. Haya. Tokeni mnaniita mama, mmekata mimi nafanya bili mnipende. Look, I'm sorry Jenny. Samani Jenny. It's not okay. I was kani, sio sawa hii. Ki. Nasema sio sawa kwa sababu wewe unawafukuza wateja hapa. Kwa nini sasa? Listen to me. No. Nisikilize. Sitaki kusikia lolote. Nasema wewe unawafukuza wateja. Kwa nini Jen? Nijanti hoga banki pesa ni to hoye hii jaga chhodni padegi. Nakuuliza kwa nini Jazz unawafukuza wateja hapa? Sasa wateja tutawapata wapi? Kila wakati na wana hapa tuko na tunafukuza wateja tu. Naomba usihuzunike mama. Hili ni jambo la kawaida sana. Inawezekana tu litaisha. Kipati. I hate this rain. Mvua inanyesha, mpumba vonyaje tokea. Oops, sorry. Yeye alikuwa anamsubiri rafiki yake. Rafiki yake mkubwa sana. Ni Sef Alkan. Ambaye ni rafiki yake na Naina. Pleti Zinta. Na huko Kalponga. Son of Karsan Bhai and Sarla Ben Patel. Huyu anaitwa Mr. Patel. Jiratiyo mein se the. Yeye katoka Gujarat vile vile. Amekuja katoka Gujarat kule India mpaka hapa New York. Aur pichle 3 saal Loeti Patel anaishi hapa New York lakini mimi na urafiki naye mkubwa sana. Yes. Hey guys, mambo vipi? Okay, so I think that if we can get this file with this and this. Ah. Oh. Sawa, nafikiri kila kitu kiko sawa. Nilikuwa nafikiria tu uweke tai yako hapa. Yeah. Leo dina sanga. Saa 2. Fuo rohe. Ah, ingekuwa saa 1:30 ingekuwa vizuri sana. Leta. Jitna wo samajhta tha. Lebi. Lakini he never stopped trying. Loeti ni mtu wa kupenda sana. Alipomuona msichana paka anafikiria atapitaje kwa ajili ya kwenda kuongea naye. Kutobongi la njemba liko pale. Hello. Hey Gojo. Hey. Naitaji kuongea. Unaongea na mimi? Ndio sasa basi. Ndio nilikuwa nataka kuongea na wewe. Mimi na naam Rohit. Naitwa Loeti jina langu. Mimi shai huchukia. Nimeolewa. Okay. Kwa hiyo kama umeolewa ndio uwezi kupata mchumba mwingine? Eh. Unamwona huyu? Huyu ndio mume wangu huyu. Mama, hey, basi mzee. Nisamee mzee, sirudi tena. 20. Wale bonge la njema kakamata roba. Ni utakoma kutongoza wanawake wa watu. Naena. Hey, sikubali. Sikubali. Hello. Hey, Rohit. Naena. Thank you. Naena. Also dono evening MBA classes mein ikatthe padte hain. Sorry. Yeye alikuja kwa ajili ya kuongea na rafiki yake. Samahani rafiki yangu. Nimechelewa sana. Kuch nahi. Kuna kitu kikoa kimenichelewesha kidogo. Meri gardan. Oh, samajh. Nimeelewa. Naam. Ehe, nieleze mwanamke jina yake nani? Pati. Unataka kuwa ni rafiki tu au unataka umuoe? Chorati, mujhe kya malum pati ka naam kya hai? Oh, Rohit. Rohit, lakini itawezekana kweli usimjue jina lake? Kuna aur manna chahiye tha. Sasa unampenda wani nukati umesema unampenda sasa ujui jina lake. Unampenda nini sasa? London or Paris yake aliyo. Mimi nataka kwenda London. Kama sio London basi Paris. Weekend. Hapana. Uwezi kwenda Paris wala London. Weekend hii itakuwa hapa hapa. New York, tutamaliza kila kitu. Na mimi nikutana na rafiki yangu anaitwa Laila. Laila, stop it. Laila, acha hiyo. Laila. Laila mwenyewe ni mbwa ambaye anampenda sana Loeti. Yeah. Thanks. Oh, Naina. Okay, okay. Angalia wasichana hapa New York wazuri sana. Sekti. Unajua yani mtoka sex wampendeza. Mashallah. Yes, siwezi kusema nifanye nini. Asante Loeti. Lakini hata mimi sinajaribu kupendeza kama wao. Oya, mwangalie, mwangalie huyu. New entry. Gita patikari huyu. Divorce. Hata unamtaka? Oye, kere kwanza. Hi. Habari? Bekina. Naomba kae. Wapi? Mere dil mein bhi jagah hai lekin abhi. Hata ndani ya moyo wangu kikaa poa. Au kaa hapa karibu. Asante. Akaenda ukaa kiti cha tatu. Huyu akajua kiti cha nyuma kile cha pindo kakaa yule msichana. Akaamua kuweka ujumbe pale, anamwandikia yule msichana. Wanataka watoke dina saa 1. Aloshika kadi. Shika.
Yule mama akapokea. Sefu Alkani anajua anempatia Dina ni yule msichana. Halo. Ah, shika. Oya, amekubali, amekubali, amekubali. Hey! Mama. Ndio hapo hapo. You don't, okay? No, utafata kwa. Hem kwanza. Buhita miss black diary, miss ya pikta. Late. Hivi kwa nini kila wakati unajaribu kuandika kwenye diary? Kuna nini umo? Hawe ni kichaa. Miliki. Tu mche mpilku la chani la. Nakuliza, kusabu toka siku ya kwanza nimeanza kuonana wewe. Hilo diary bado hujaliacha. Na kila siku unajaribu kuandika. Unaandika kitu gani rafiki yangu? Ori ime kaya sakti hu. Sijajua mpaka leo. Late anaandika nini kwenye diary? Lakini nitajitahidi. Nikabidi atoke naye yule bibi. Nilipofika saa moja kwa sababu alimwahidi atoka naye Dina. Rohit Patel. Rohit Patel. Milte hi main apne ghar ki sari pareshaniyan bhul jati. Waiter. Waiter. Kuch nahi pata. Toran to sir chot nahi lagi. Ha? Are ki sari. Wewe unalialia nini? Mimi sikupendi nampenda shift peke yake. Tena sitaki ujinga. Kani hapa. Lakini kwa nini unafanya hivi unamwonea mtoto? Sahe. Ada kwa mimi apne bhai. Simpendi hata kumuona huyu. Maaf kar dena. Hath uthana nahi. Tenu maaf nahi kar saki. Ana nu ki karangi. Maaf. Maine kya kiya hai? Mimi siwezi kufanya lolote hapa. Meri kya galti hai? Lakini kosa yake liko wapi? Roz wahi baat aaj keh dijiye. Na munielewe. Kosa yake liko wapi? Kahiye na. Teri wajah se meri. Na kwa mimi kufunga sauti yako sitaki kusikia. Bibi inatosha. Lakini kila wakati nyinyi mnagombana kwa nini? जो बात जानकर भी इस घर में अनकही थी यानी सुबह कुजुआ उगंभ वेनु उठाई शरीर सब किलो कति नी वाटो गुंबाना तू ना जानी नी लेकिन उन्होंने अपनी जान ली थी खुद मैं शैनम ता परे कवा सच्चाई हमेशा कड़वी होती है सच्चाई कोई नहीं जानता हकुना ता मोजा मारा जुआ कोई लेकिन उकेल उतपतकाना मैं ना जो ना मोनेया सान जिया कोनी ने अंपेंडे वारा सजुई नंबर सिली जिया Nuta, bibi ananichukia sana mimi mama. Chio. Hata Shiva alijua kama dada yake anachukiwa sana na bibi. Sijui kwa nini bibi anamchukia Jia. Shiva, umepata? Shiva, wewe huwezi kujua. Lakini wewe ni kijana mdogo. Usilie, kila kitu kitakuwa sawa utakapokuwa mkubwa. Jesus amari asipochne kile. Michozi yetu yote Bwana Yesu anaiona. Na inaweza siku moja akatukia kwa ajili ya kutusaidia. Hii ndani. जाएगा हमारे आंसू पूछेगा हमें देर मिचोज योते अंबा तुना तुनाइटोआ सुकुमोजा तू इताइशा कहीं दूर जाके छोड़ाएगा इलेवेंस का ना तू तू तकुआ का तकामानी इलेवेंस का तू कपाता मोकोजी बाल कोने मानी को मैं सुकुमोजा उन्हें लोग पाता मोकोजी को अजीला को असाइडिया मचोजिया वेस्टो के तैना आज हम अपनी प्रे Wanaomba Yesu Kristo awasaidie kwa jina la Bwana. Wabarikiwe amani iwe pale. Wapate amani kila wakati wasipate matatizo. Kuna mtu yuko hapa. Naye anawasili New York kwa mara ya kwanza. Baada muda mrefu kukaa pale alafu akaondoka nyumbani India. Mama yuko pale pamoja na mtoto wake anajaribu kuomba kwa Bwana Yesu ili abarikiwe. Amani iwe pale. Machozi yote mbaya yanatoka yaishe. Liti ambaye ni naina naye alijumuika pamoja kwa ajili ya kumuomba Bwana Yesu awasaidie. Anaitwa Sharukan. Mbaya naye ni Sterling katika sinema yetu mzuri ya Kalihona huu. Nani anajua kesho? Alicia amemkosea baada ya kumgonga. Hatimaye akawa amemtaka samani na kisha huyo kaondoka. Pehle tum usse milogi, phir usse shaadi karogi, phir bacche paida karogi aur phir ek din wo tum sabko chhod ke chala jayega. Phir kya karogi? Ha? Akawa anasikiliza tu kwamba inawezekana siku moja tu kama sio kesho basi siku nyingine anaweza kupata bahati ya kupata mtu ambaye atampenda. Yeye kawasikiliza alafu akawa anajiuliza swali moja. Wanaizungumzia kesho lakini inawezekana hawajui. Akisema lolote Sharukan aliwaacha tu aendelee kuongea. Ndhiro umetoa hii roshni leo.
सी रोशनी। मामा जलीब कोम्बा क्यों उसका नोबल क्यों है? Pale nyumbani kwa kina Naina Simbali sana na pale nyumbani kwa kina Sharukan. Wakati Sharukan yuko pale akajaribu kuangalia. Akaona watu wanafanya maombi pale ndani. मौसम बदल गया। अलीपेंडा साना अलीस को मवाले निवास होंगे और हम समीनी साना मुंगु। सूरज हम सब। इनमें न किलो वक़्त को पाले को अजीले को अंबा। किपिंडे किल बदली का को साबु कुना किपुन किपिंडे चाबली दिकारी कुना कुना बराबर कुना किपिंडे अंबाचे जुआ लिनकोल लिनकुएपो। साबु का वो न फ़ाम अमेरिका बरीडी नाता kinakuwa kipindi cha majira ya joto. Kama unafahamu taifa la Marekani, mchezo mkubwa ambao unaotukuza ni basketball. Shivu anapenda sana kucheza. Leo unatufundisha sisi? Sio kama unawafundisha, nataka mcheze vizuri. Leo nani wewe? Unafanya nini hapa? Hello. Samani, naitwa Haman jina langu. Amit ji se baat nahi karte. Amit ji ne sini ajnabi. Wewe inawezekana unafikiria kitu kimoja. Mimi wao sawa wale ghar mere hapa. Hata mimi ninaangalia kule mbele. Nakaa nyumba ile pale, nyumba yenu hii, ile nyumba ambayo mnaiona pale, ndio nyumba nyumbani kwetu. Yabubu. Yes. Unaishi na nani mjomba? I know what is stupid. Apata ek baat aur. Hebu niambie. Taliki. Nyinyi mnafikiria kitu gani? Antike sahab, unga chakkar chal raha hai. Buddi. Hala wewe wewe. Hamari dadi hai. Oops. Tunaishi huko nani na bibi? Bibi wetu mnoko kweli. Dadi ka naam kya hai? Bibi yenu jina yake nani? What a nice name. Hey, kya hai? Hey, sauti natoka wapi? New York mimi. Ni wewe kuna sauti za waindi namna hiyo? Ni hamari dadi. Huyu hapo bibi na watu wake. Kwambia bibi mjinga kweli hata akili hana. Best of luck. Wo tumhari sunega. Tumhe ek dollar doge. Wewe. Ni hamna cheke leo uko? Bibi. Bibi acha kelele unatufia kelele sisi. Lajo. Yes kama ombi yetu ya msikilizwa. Bibi. Jina kran. Hello bibi. Wewe Jennifer Lopez wewe. Awe Spice Girls. Kiota. Asi tusara. Wewe kwa nini tuita sisi majina chipumbavu pumbavu? Sige pujane. Tunasema hivi mnatutia kelele huku chini. Mnaimba imba ovyo ovyo hata nyimbo zenyewe mjui. Hapa rani sakti. Tu unki taraf se main aapse binti karta hu please please. Tunaomba tafadhali msituimbie nyimbo ovyo ovyo. Lekin chote chote masoom bacche yahan par khel rahe hain. अरे बहुत बुरा असर पड़ेगा उस पे। तुम्हें लगाना क्लासरूम जाएगा इनका। ओए तू मुझे जल्दी उठूंगा म्यूजिक को निमान सो मैं नहीं बोल पियो वो नहीं बनी नहीं आपको इंट्रोड्यूस नहीं समान लेकिन ये कौन सी कहने ने फामिश है मैंने तो आमन माथु तुम्हें लगाना राजू जी डोंट माइंड मी लाजो हुई अपन की जाना वांगू उसीजारी क्योंकि प्रेम कहानी कुना दी से जमाने कच्चे मजोंबा बाबू मजोंबा चादर पमोजा ना लाजो अभी सेक्सी इन्हें इसका नाम पेंड है वे ओ लाजो जी तुम्हारे लाजो जो मांग वालों पेंड है बाना उमली वाले उन्हें फनाना शोका तो मैं आके आपको सिखा दूंगा बताओ आए सेमा नीले से उम्मे कुमारी ये सब क्या हो रहा है सुना नहीं आपको क्यों sauti tu ilimshangaza alipoangalia kamkuta Naina plate zinta we njoo chini njoo chini huku una akili wewe njoo chini unibonyeze mtoto mzuri mtoto mzuri sasa nani wameongea maneno mabavu kama ile anatukataza sisi tusimbe eti yeye ni nani nimeona sura moja mzuri sana ni nani yule mwanamke usi tuna dekhu natamani muangalie sana kya useme kehdu niseme nini jamani
Watoto walishangaa. Wahindi na Wamarekani. Tuandae. Actually. Sawa, sikiliza. Lakini nilikuwa naomba saa moja au saa au saa mbili. Ndio nimepikia mbaya. Nitakuwa pamoja na nyie, sawa? Lakini ni gay. Tafly sana. Utendaje nini? Ah, kizu. Wait. Subiri kwa mbona kwani na kwa hivyo jamani? Eto kero lajo ji. Sorry Mr. Sharma. What? Lajo, kwani mbona hivyo? Si ndio tu gore chitte mundange. Sadia kule ro pasande. Pasande, kasande. Kaara. Kwani kuna nini? Green card. Mimi nashindwa kuelewa. Green card. Kelele ni wote. Tulia.
सारी रक्षा कर। ओहो तो मैं मुंग जिस विलाज शंगासी इन अच्छे उताव की लकी तू पने आओ ले वही की स्वीट वो रोहित को भी डिनर के लिए बुला रही हूँ। रोहित घर का लिखो नाम तक स्वीट तू पमोजा ना कुबारा लोई थी गुजराती है गुजराती नानी आ गुजरात वाह कोई ले दादी वो मेरा नाम बोल तुझे बीबी नाम ही था रोहित सब लोई थी निलाप क्या अंगू स्वीट हुई व्हाट मैं अपनी ब्लाइंड डेट की तैयारी कर रही थी जमाने मिशा बात की लकी तुम्हें लड़के लाल डेट सभी आंखों में पट्टी बांधी हुई है मैं फूंगा मत जाऊंगी सियोने ब्लाइंड डेट मीन्स एक लड़का जो भी नहीं देखा और जब देखेगा तो लकी जरा मोजर में मोना ने मेंपेंडा सारा में रूट इज दैट एनीवे नाना आई कांट कम टुनाइट हां अकेला कित सो कित सो कित नहीं ना और निकी कॉल अरे मैं आ हैप्पी गेसिम बस मैं पीगे से मु आजे Hey, Nana. Hey, Naina. What's up? Hey, Vipi. Oh, kuch nahi. Gita. Hamna kitu. Git, Vipi. Ah, Niko na gita hapa. Change student for my class? Kila kitu kwa sawa. Au? Do aur ladkiyon ke saath. Do aur ladkiyon? Sikiliza kwanza. Ah, Rohit. Hey, unafikiria kuhusu wanawake wanawake wile. Oh. Nini? Wewe tu tunakuja mkojo? Ah, mtoto mkili bana. Yes. Ndio. Tumar help dinner ke liye aaja. What? Dinner? Nini, dinner? Tupi ni basi dinner ke liye. Hey, mama ameandaa dinner kwa hiyo unahitajika haraka sana. Sambiri kamili sawa aina bakwari kuri no inna short notice de rahe ho tu sambiri sadi se sharma bas sadde ka ji umleke hui sambiri aaje laajo ji kisi se mainu bade tight laajo ne query sadal mumbe sadal afike sambiri sadar munda chahida unanu sadal ata kuja chup kar funga sauti aap idan ji sorry ji kisi address de so kaha the tum kitni der lagi bhi jo na supermarket ni londo ka kuelke supermarket aa ngoi poke chetni Gana gai. Yani, hebu kwanza. Nahitaji kupika mimi sawa Jen. Sikana nikusaidie. Mimi ni mpishi mzuri sana. Wewe uwezi kuamini. Lakini nataka nikupikie uone jinsi gani mimi ni mtaalamu wa kupika. Umependeza sana. Hata wewe. Ah, samani, mambo. Uruhika kunaeta? Sawa yote. Leo hujaje. Loite amekuja? Boyfriend? Loite ni boyfriend yako au? Loite rafiki yangu mchenzi nini wewe? Samani. Jia. Mom. Mom, hebu toka kwanza. Na. Mom. Naina, kwani namaste aunty ji. Habari yako shangazi? Roji dikhai nahi de rahi. Haan ji, kabhi kabhi hum log lucky ho jate hain. So funny. Na. Mom, see ki hamara ghar ka mera. Dada. Ona nipona bongi la t-shirt mpya. T-shirt mpya kwa upa nani? Kanipatia aman. Oni dapi. Wewe kwani umempatia t-shirt ndugu yangu? Ah. Kula. Mambo ya t-shirt baada ya kula pilipili. Mali bi problem. Hilo ndo tatizo lako. Kila pilipili utakuwa mkimya. Sasa wewe nini mbona mshemshe zako azeweki? Restaurant ke accounts kitna kharab hai. Mimi sikani pige chakula kizuri hapa ili kipendeze. I'm sorry ye mai. Taman mbona hivyo? Tablet let. Nice. Kon nini? Kitu gani? Bachpan mein lagaya tha. Lata ji. Lajo ji. Chaddo ji. Lajo. Chaddo ji. Hello ji. Bolo ji. Lajo ji. Ye pink to alag bada changa lag. Lajo mimi nashona kuelewa sisi kitu gani kinaki. Kinafanywa hapa. Ji, hana tayari ji. Dikia. Ameshakuwa Mr. Bruce juu Mr. Pinky. Langi zimefanana karibu. Ama ni kwa help. Ama ni kutusaidia sana. Pongezi kwa hiyo. Pongezi na wewe. Pale kuna Sadali pamoja na Roy. Keep the change. Patia change yangu. Aiko akagungana. Ah, wait. Nini wewe? Better roga tera. Wewe mhudumu. Mpumbavu na ni mhudumu nani? Wakati mimi nielekea kwenye party. Kapu. Mimi nielekea nyumba namba 29. Mimi nielekea nyumba namba 27. Raja beta, mera sona putar. बड़ा सब चीजें खा खा के स्वेद हो गया चौल खा वो मैं जिंदा कोई लकूला सोना मेरा पुत्र बिल्कुल रोशन लग रहा है जी हाँ अनचुकी वसा ना बीबी बीबी अनम पेंडा सा ना शिव नहीं बात है उड़ानी बात ना यूनियन निकाय यूनियन निकाय फोन रोहित आ गया लोहित ना कुछ मैं देखूंगी सुबिल कमोने मैं देखनी है ना गोवा कम फुंगड़िए हेलो लोहित कहना कुल अंबा को अंतकी वा सदाल या इंदे हाँ मैं सदाल कहना कुल अंबा को अंतकी वा लोहित या इंदे वो अंबा लिखा ना न्यूंबा आल लिखा लेकिन मैंने फाइनल दवाल लिखा था क्यों उन्हें तो कहने नहीं स्वीट हुई अमकुजा घर में आप उसे स्वीटू बुलाते हैं कोनी वो स्वीटू नो उन्होंने मुझे निनान कम ऑन जो स्वीटू स्वीटू हाँ बाय नहीं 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 मेरा नाम गुरु नहीं तो गुरु जी नांगु क्या वो एंड कम गुरु मरी मुट्ठा जो को
मिसेस कपूर, मामा कपूर, मिस कपूर, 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 उमेकुली को नफ्ते आंगु, बाहु मिचलिया, जिक्की मज़ूरी साना, आप तो बिल्कुल स्वीटू की बहन लगती हैं, वैन दादा की स्वीटू है, मैं स्वीटू की बहन ही हूँ, वैरी मी दादा की स्वीटू, वो एक जरा मज़ूरी साम पेंडेज़ा, व्हाट, नहीं अड्डा था उसके बाद मुंबई सीधा गलती कुछ ना कुले सी पोया यको ndefu imependeza sana yani napenda kila wakati nione poa yako unahitaji nini video pilot Mimi video pilot. Video piracy zindaba. Unajua maana video pilot mimi ni muongozaji wa video zile. Wakati video zinaandaliwa. Bita, tumi mbone simjui. Ravana kya hai? Unatoka wapi wewe? Kitna bhai hai? Bhai bole to char ek ud gaya. Ud gaya? Wo bhi pilot hai. Woh hai, mbone ipo. Oh, bichara bichara. Sorry, haan? Haan, saman. Kya hua? Nini sasa? Mami, papa. Papa. Mama, baba. Kanya chikat. Aur main Manhattan mein. Halo, Yaman. unakwenda wapi kijana mzuri umependeza bidi uwe hapa bathroom ngoja nieleke kuoge wahan hai kahan hai it's okay sawa it's okay kila kitu sawa kila kitu hapa kisa la mimi thodi pagal hai par sab theek ho jayega yani mimi tu hapa kumbe hakuna road la kya mungu hello aya mama hey kele hapa si huyu mtu ni kibiriti ए मम्मी ए मम्मी काय मम्मी ए फूफा टाकून कल्टी रे ये अपन नी केबिलिटी मना ओगोप कोको मना ओगोप का सेवा नाउ में वगिने काय का मिट्टू काय का सुटू तुम सुटू सुटू कोपी तुम मेरी हो नहीं मैं वेन वांगू मैं तू हां सेवा को मी देखिए मैं जा मैंने नकुटा नाइन जमन सेओ आपा मैं नको टाकियो नी सेओ आपा और हां डीवीडी वीडियो मंगाए ना मैं पेना डीवीडी आउ वीडियो कांदा कावाइदा प्लीज मुझे जाने दीजिए जमन ये चैन जमन ने ये चैन सुकुटाकियो नी जे आपा nyumba zinafanana oya wewe alowe nenda huko na wewe tiko uende huko I will call you let's take kapoor 29 are bhago twet kimbia bwana you don't want to go there mambia wote akaingia katika taxi moja hao wanaondoka कोताना वाले तुम्हें हंसी आ रही है ऐसा होना चाहिए नहीं नॉर्मल लोगों को ऐसे नचे को हमें कोताना यानी ऐसे को आज उकु या ऐसे को हमें कोताना हम कोताना जिया अगर हम को हमें चिंदो को ले वा मैं श्री देवी हूँ मिमी श्री देवी ले हो तुम नॉर्मल नहीं हो कहाँ श्री देवी नमन मरम के आलू से जा हाँ सो मना के मरम के मुझे तो ऐसा लगता है हमारा जन्म जन्म का ऐसा होता है कोई आप सीखे मामा उसे सीखे ना कोई कोई उसे सीखे ओके टिंग टोंग चाय वाटिंग टोंग ऑन ला आधा कप दूध मिलेगा What are you doing? Una fanya nini wewe? Pole usikitra behave karo. Ni fanya nini wakati unajua? Bate maziwa. Stop. Maziwa eh? Eh, unataka maziwa kupe nani? Chor ke darwaza pe jaake khatka. Maziwa mwenye sunayo. I'm genuinely not interested. Sita kabisa maelezo na sita kufuata na wewe. Kya hua? Act again. Kwanza zao kwa nini? Huh? Tatizo? Aisa kya nataka kitu yaka. Na jina kuelewa. Sijui unakuwa na matatizo gani wewe. Kwani wewe ni nani? Kes. Ishwar ki prarthna karne ka kya fayda? जब उसकी दी हुई जिंदगी की कदर करना कोई फायदा गया नहीं लेकिन तुम मेरी जिंदगी के बारे में जानो वो उठ के कुछ हो कुछ मशांग फंगा सा उठिया को ना मालूम सावा अरे लेकिन वो कुछ जो मैं तकसीदिया क्या सीन किसी दूसरे की नस मैंने बोला लाजिम तो कुछ मैं कहूं कि कौन आजो मसाद वांगू कोजे बस तू सिंग सेमा लोते सुनो जुकिया मुस्कुराओ ईश विजुरी कोमानी कोपेंडो के आया केशो नीनी कल हो ना हमन कुना आ रही जो केश मुंगू वांगू कचो Sikiliza kwanza. Wewe muskuramu. Nataka niwafundishe kitu kimoja. Unajua usisema kesho tutafika, sio kesho tutafanya. Ujui kesho. 1. Jaribu 1 2 3. Niko nikana. Usisema kesho. 3. Wewe usishike. Oh, Ishwar. Bichari muskurana bhul gaya. Mungu hata kushikwa huyu hataki. Sio? Muskurana acha. Okay. Sawa. Acha. Your problem is you. Tatizo lako kubwa wewe mshenzi. Una yani tatizo lako ni kubwa kubwa tena alielezeki. But to meri type kinayo. Lakini kwa nini nashindwa kufahamu kitu gani mimi nafikiria? Practice.
एक बार और हेलो किया रात भर में सोचती हूँ क्या वो इडियोटिक अमन की बातें सच तेरे को ठीक कह रहा हूं तुम पढ़ने में अभी सचमुच मुस्कुराना भूल गया सीधा था नम पुंबा अब कौन मुस्कुराती है पिछली बार मुस्कुराई थी जब हुन तो शादी के मंडप पे ही मुस्कुराएगी ये पापा के साथ होती थी मुस्कुराती मिमी नंपेंडा सना हेलो हेलो तुम मुस्कुराई मिमी मतो वांगो कुंपेंडा शादी की फोटोग्राफ ये पिक्चर नहीं उनको कहां से मिली यही तुम्हारे फाइल में पड़ी थी मैंने ये पाई को कसका पाई लिया को कह रही निमोंगे ना प्लीज सुबह ही हम से मिले वाता कुसा ना वे भी वहीं जा रहा मैं चलूँ तुम्हारे साथ ससाउल और अजमिक को ना कोते काम कोई ना बीच में ना पमोजा अब ऐसे भी मैं प्रिया से अकेले में बात करना लेकिन तुम कौन ना कोंगे ना प्लीज मैं पे क्या आंगू तो वे वे तुम कौन ना कोंगे ना प्लीज लगता लेकिन कौन इन्हीं नहीं डर नहीं तुम ऐसी फिक्र करते हो ना मैं सोचने के सब ठीक हो जाए किला किस कुत्ता को आसावा सब ठीक हो जाए किला किस कुत्ता को आसावा जब तक तुम्हारा वेट रिड्यूस नहीं होता कोई लड़का वड़का नहीं मिलने वाला तुम्हें मैं कुछ आए नहीं ले सिख सब किला कैसे नपेना कुछ किले कुछ वो ब्लाना उन्हें क्यों उसकी शाह पे आओ तू क्यूट ना नह वो तुम्हें क्यूट लगता है सर सर उजुला क्यों कहा भी हम फ्रेंड हैं सर नो ट्रू मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है हेलो किस गया नहीं सुलांग मना योना जी सुन रहे थे सुला को योने मुने उना मुरी जाना उपम बाप का मऊ सर ऐसा बात करोगे तो कैसे हां रामदाल निम तो होते लोग तुम्हें रामदाल आना ठीक है अबे हेलो रामदाल ए रामदाल टॉकिंग टू मी नोंगे ले मीमी यू रामदाल नियो रामदाल हेलो सियो रामदाल नहीं तो फ्रैंक जी नांगो रामदाल हां फ्रैंक रामदाल जो मुझे तुम्हारे लिए छोड़कर जाना चाहता हूं जाओ कोना क्विटा हुई अनस कोंगे ना ओए जो वाना आओ सियो आओ तुम्हारा ए ओया मैं क्या करूं स्वीट अगर मैंने स्वीट ने फाइनिंग नहीं सता मुझे हेसर के बारे में कुछ नहीं स्वीट ने फाइनिंग नहीं सता ना मुंह गोली बो तो मुझे क्यों से वे आम उना से ना तुम्हें कैसा लगेगा अगर मैं तुम स्वीट हूं मुश्किल छोड़ दूं तो यू आर इफ नो क्या नहीं हो आम से जाओ स्वीट हां स्वीट जिंदगी नींद बस सुख आबाद रहो नींद आओ कहीं नींद वो ना पमोजे के कमाई से उले अरे रखुजे वो जल्दी आ जा रखुजे Hey, Frankie here. Hello, Frankie, apa? I'm just Preet. Nice to just Preet. Sweet too. How sweet too? Sweet man. Ye na zuri sana. Club Nirvana mein DJ hu aur. Kutana mimi ni DJ katika club moja inaitwa Club Nirvana. Come along. Kama vipi utakuja usiku kwa ajili ya kuongea na mimi? Uje na mimi mama yako. Hey man, you check. Oya, mambo vipi? Ya bwana fresh hapa. Baadaye basi. Mtakuja club Nirvana. Unaona sasa? Kumbe ni DJ yule. Sasa tule jalo hiyo kiukia sweet uka. Huyu analo mbaya. Inge mami. Sweet kapata mchumba. Kele hapa mshenzi. Eh? Kone? Eh nani? Lloyd. Lloyd ndo namfikiria mimi na ndo nitaenda naye club ni Vara Lloyd. Sub Lloyd ni rafiki yangu nampenda na mthamini. Je, siwezi kuona na mtu wote wakati Lloyd yupo. Oh sweet dude. Oh sweet usio fu. Ngina. Tutaenda mimi na wewe katika disco. Kotuli. Nani uende naye wewe? Hum nahi jayenge. Mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kita mere ghar khane pe aayi tum ye sab kar sakte ho geeta na kuja nyumbani kwangu usiku itakuwaje inabidi nipate naye dinner yes geeta na kashi dinner naye najaribu kuelewa yehi girudhi bachonga baap tu mingia use sasa siwezi kuelewa yani kila wakati ninavyokuahidi wewe utaki kwa nini ni kaha tha kyunki nimesema kwa sababu ama ni atakwenda kule na kaise irritate kar sakta hai sasa ama ni akienda ndo lazima na wewe uende mboni hivyo niende nasema lazima tuende sawa usinichanganye loit nakutegemea sana Vokwenda klabu Ali ndo ilivo Mziki wenye unanizingua umu napija pija mziki ovyo ovyo Taka ni waonyeshe mambo yangu Taka ni waonyeshe mambo ya nyumbani Hey honey We're just dancing We're dancing the night away Kito pe kapde utari ye Mbuna napuwa nguo zote watapuwa zote Mbuna akili zake ndo zilivo kila mmoja nataka kuona Pombe amelewa akili na akili Tavuwa mpaka kufika mpaka hey. Hata nisivue zaidi hapa. Dil hai mera deewana kya kehta hai ab ghabrana kya taal pe jab chhuve badal itni jana sharmana kya khul ke chhumo khul ke gaao aao aao ye khul ke gaao
मेरा दीवाना क्या कहता है अब घबराना क्या दाल पे जब झूमे बदन हिचकिचाना शर्माना क्या खुल के झूमो खुल के गाओ आओ आओ ये खुल के कहो to disco. Let go of me. Wala ule umelewa na kuambia umetolewa na mabouncer. Nena. Nena. Ngoja. Okay, right. Chalo kwa. Kwa nini? You. Who are you? Ngoja. Nani wewe? Nani wewe? Naitwa Aman mimi. Ortom Nena. Na wewe ni Naina. Unaona miwani? Mzalia. Yeah, yeah. Shut up. Mega you. Are, Nena. Aman, Nena, twende. You. Tumi na toka. Unapenda kunishika? Muskurao. Jio. Nauliza nani wewe? Joy kazi you. Ortom kero ki ghaja. Mimi na fly hapa. Kama na fly niache ni fly. Even I am confused. Hello, jina lako nani wewe? Zelia. Hello, weusi au wewe weusi au utadhani Muhammad Yari? Sura gani? Au wapiganaji au? Chora mudi chora. No, stop. Nasema niache. Kep. Ndio kija hapa mara mama. Kwa unapenda kubishana? I love you leo. Pani chila rao. Funga sauti yako nakwambia. Samani, funga sauti na wewe. Abi tumdono. Ah, tunaenda huko. Acha. Twende. Ndio. Twende huko nakwambia. Bila. Bila. Leteni mkono wenu. Chalo.
20. It is time to disco. Okay. And you? Mwambe Kenya. Kwa kato wa disco. Tawaacha mgongo na magari. Kiai? Ekbaz bulu? Nini? Pambulu? Hala kuna kitu kumata kani kwambie. I'm sub school dad, eh? Tunaenda shule. Papa, you hit. Mujhe haath pakal ke school le ja. Mkono wangu na usika mpaka shule ni au mpaka wapi? Tume kia huo? Papa ji ada gai. Mina uzunika sana. Otu yungi? Babako mkufarimi. Awe, babangu mzima. Sema ni mda mlefu sija muona. Mujhe papa ki bhoat yaad aati hai. Mina mpenda sana babangu. Pata nahi kyun. Mda mlefu sana sija muona. Lige. Siwezi kujua. Eh, nini sasa? Thank you, sir. Sante. Hey, nana. Naina. Uyuhu tiwe tilkulachi. Acha kufikiria vitu kama hivyo. Ukifikiria vitu kama hivyo lazima utalia. Jabi papa ki yaad hai na? Mimi najua kama unamkumbuka sana babako. Hata mimi. Sasa nimekumbuka babangu ili wewe na wewe ukumbuke babako hapana. Thank you, nana. Huu sio wakati wa huzuni, Naina. Tumse naam miluna. Tumera din pura niyo. Siku yangu inakuja kwa ajili ya kukutana na wewe. Kesho nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. You're so cute. Baada kuambiwa kesho itakuwa kila kitu sawa. No, you're cute. Akupenda kabisa Shah Rukh Khan. Aliona wanapanga vitu ambavyo hawajaviingia, havijaingia akilini. Watapangaje kesho kila kitu kitakuwa sawa wakati kesho wao hawajafika? Kal o na ho. Nani ameiona kesho au nani anajua kesho? Loeti yuko na Aman, Shah Rukh Khan na Saif Ali Khan. Good morning, Rohit. Bari za asubuhi, Laila. Laila. Bari za asubuhi, Loeti. Rohit. Laila, Loeti. Tumi bula? Laila, leo naongea? Wop! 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 Lafiki yangu mimi mdote naongea, nadhani wewe Laila, mbwa wangu, kumbe ni Aman. No problem, brother. Okay. I'm not talking. What of you? Please get it yourself. Oh, God, last night. Oh! Mama kaita juisi. Morning, Kantamai. Kantamai. Abaya za subuhi kitamani. Chapon. Ndei gazeti pamoja na chai. La. Kantamati. Ndizi umweka. Rohit, introduce me. Rohit. Mfahamishe basi ule. Ji, yeah. Uye hapa anaitwa Aman. Oh, yeah. Kantamai. Yule pale Kantamai, sawa. Madama. Haya, mama, habari yako mama. Rohit, baba. Rohit, basi. Shika hivi vitu. Kantamai. Wala hakuna ninachohitaji hapa. Eh! Aje. Sasa mbona una sura ajabu wanaume kwa wanaume kupigana busu? Ah. Oh. Nay. MBA class. You know? MBA class. Mujhe bilkul achhi nahi. Najua sisi wawili tunapendana sana, ni marafiki wakubwa sana. Kipi ndiba? Lakini eleze, siri ya upendo wenu. Oh, hakam sath mein karte ho. Kila wakati tunapenda kwa pamoja. Ni upendo tu au unaanza mambo yako kumba. Na kesa nini? Mimi na Naina ni urafiki tu, hakuna kitu kingine. Do you want more? Nieleze bwana, mimi rafiki yako ujue. Please. Tafadhali. Jaribu kunijoke. Thank you. Asante. Kweli Aman. Oh. Hello, Ahsan. Mimi bado naibuli. Kuna kitu kimoja nitakwambia. Na WhatsApp maalum pale. Nitaka kueleza kuhusu Naina. Hii hapa dial yako. Unaikumbuka kutaka kudondosha pale? Kwa jinsi nilikaa tum Naona kuna diary alafu kuna mambo mengi umeandika. Je, Aman? Yes. Lakini acha niondoke. Don't read my diary. Jenny. Hi. Habari, Jenny? Boda jasa. Nilikuwa najaribu kuzunguka tu. Nimependa sana. Leo ni Jumapili, lazima niingie kanisani. Kasi, bye bye. Kwaheri. Wewe. Tumi yake karibu. Wewe unafuata nini hapa? Na hata kilio chake, machozi yake. Nikimkusha yake. Moskura. Lakini kila kitu, wewe ndo utakuwa unasimamisha. Kama furaha, kama kucheka, kama nini, huzuni, wewe ndo utakuwa unasababisha. Napenda sana mashavu yako yaliyo kubonya bonya. Nuk yake. Sio nisema nini? Limpe. Bila chake. Amen. May I, sweetheart? Ayo, masuit. Cheza kidogo. Mtu wa utani sana kila wakati, Aman Matul. Ni kama vile kaja na uchawi, kwa sababu familia zilikuwa zina huzuni sana.
lakini baada ya kufika Haman Sharukan dadi kamo basi taratibu furaha ikawa imerejea pale hii musiba kukalila na kuonyesha jinsi gani ana uwezo wa watu kuwabadilisha watu waliokuwa na huzuni wakaja wakawa na furaha wow. agar upar tha ye hal to niche ban rahi thi makhni dal nusu weka kamili Chivu yuko pale wamempandisha juu acheze basket kwa sababu mtu mfupi huwezi kucheza kuchika Jia ki perfect parivar mein ek naya mehman aa gaya Jia akalazimika kumweka mtu mwingine pale ambaye ni Haman kwa sababu anamthamini sana na tukio wakati huo nikawa namfikiria sana Haman sikupata bahati ya kukutana na kijana ambaye angeweza kunishawishi nifurahi kila wakati nisiwe na huzuni nisari khushi huyu ndo alikuwa kijana wa kwanza kuleta furaha katika moyo wangu Yawa. Wakati huo Haman yuko na clear shut up Haman listen tulia Haman mje thode aur baki thoda hai अरे नहीं वक्त नहीं मिलता बीफ नफकिलिया वाला ऑर्डर तो बीफ नहीं नहीं सस्ता उनकी बात नहीं कर रही हूँ सुबिल को आंदा सुबिल प्लिया उनका वक्त नहीं है लेकिन कोई उसे कुने लेवा किले वक्त ना पेंड उतार निकोनी नहीं आने से पहले मैंने तुमसे नया को स्पेंड हो जुए तो कम कुछ नहीं होगा पास वो सिलिया निकोनी नहीं ऐसे कब क्या मुझे नहीं muhimu sana kuongea na wewe nimekuelewa pia nimeshakuelewa nimekuja hapa ni wewe kwa ajili yako ina maana hakuna kitu kingine ambacho kitaendelea zaidi yako kila wakati nakuwa pamoja na wewe tu mahine mein hame ye jagah chhodni hai miezi miwili sasa hamna chochote ambacho tunapata katika hoteli yetu if you don't mind them kama utojali basi naomba utupatie sisi nafasi ya kubadilisha hoteli yako. Na sisi pesa nene padenge. Pesa tutapata api ya kubadilisha hoteli. Api ki lagi hogi? Bahu, vese bhi aapne kaunsa mera haath bataya, jo ab aapko bahut bura laga. Kwenye mkono wangu pesa itapatikana. Ab aap dono shuru. Mama, tafadhali lakini. This is a serious problem. Hili tatizo, inabidi liwe makini sana, tulimalize wenyewe. Lekin hamne... Shut up, Chashmi. Kelele hapa, nomu nijaribu kufanya mawasiliano. Kwa hii restaurant nature. Jenny, unajua restaurant yako mzuri sana. Kama restaurant ni mzuri inabidi maandalizi kwa sababu kila kitu ni maandalizi. Nothing. Jawahi kuona restaurant mzuri katika mtaa kama hii. Lakini cha ajabu wateja hakuna. Sasa. Unaona? Kuna restaurant kwa ajili ya katika restaurant yako ni mwaleta watu tofauti. Kuna wa China, kuna wa Japani, kuna hapa ni kana. Wa Marekani wenyewe na sisi wa Hindi. Tutakuwa hapa tujaribu kubadilisha. Lazima restaurant yako ibadilike. Sana. Ama Hindustan. Mimi na huyu kwa kitu kimoja mimi ni muhindi pamoja na huyu na nyinyi wengine huyu ni Gujarati mimi ni muhindi wa kawaida lakini wote tuko hapa tutajaribu kwenda jikoni wote tutasafisha kila kitu ili mali ya restaurant iwe mzuri sawa jia wale wa China lakini sio wa China tu sio wa Japani tu lakini ama hapana Jen jaribu kunielewa hakuna kingine cha kufanya zaidi ya kubadilisha kwa sababu tukibadilisha hapa lazima wateja watakuja. Come on all India. Hello. Njoni wote. Tunafanya kazi moja sawa? Yeah, that's the spirit. Gujarat, come on. Yeah, Jenny, yes. Hii Wahindi wote wakawa pale pamoja kwa ajili ya kutengeneza restaurant. Gujarati, Madrasi, Wahindi wa kawaida, Punjabi. Mambo kila mtu kachukua zana kwa ajili ya usafi. Wanataka kuonyesha jinsi gani nao wanaithamini sana restaurant yao. Ile ni restaurant kwa ajili ya Wahindi. Jamani, na mtu wote ambaye atalazimika kuja kula chakula ataruhusiwa, lakini inabidi wafanye maandalizi wenyewe. Thank you.
palifungwa, sasa pako wazi. Wamebadilisha, pale ilikuwa New York, wameweka New Delhi, yani kubebesha jina la nchi yao ya India. Na bendera ilikuwa Marekani, wametoa bendera ya Marekani, wameweka bendera ya India. Bendera ilikuwa na rangi tatu. Wanasubiri wateja. Wamfanya maandalizi, maandalizi ya kobomba sana. Restaurant imependeza. Are you open? Aleo mkwazi? Bila shaka tukwazi. Wambe wateje sawa kanaanza kuingia. Wanapanga foreni sasa. Udeli za wachina wale nje kule wa Marekani. Watiranka wale wameanza kuhuzunika. Wateja wamekamatwa na Wahindi. Kuamini kabisa Pleti Zinta. Naina, kwamba mabadiliko yatakuwa hivi. Kio? Vipi? Ha? Kio? Kwa nini? Kwa nini nini? Tumna jane kahan se aye ho? Siwezi kujua, nitafanya nini kwa ajili yako. Ami. Umebadilisha sana. Acha kubadilisha restaurant, umebadilisha hata formula ya maisha yetu. Lakini kwa nini unaamua kusema hivi? Yeso mene, tumahari wa jase kia naina. Nimeyafanya yote kwa sababu yako naina. Tungiriso na jati tena. Mimi nafikiri wewe kuwahi kusikia hili. Hapana. Sikia. Kwa nini lazimika nikwambie? Nena. Aman, Nena. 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 Okay. Macho yako. Okay, dakika tumlepini maki. Macho yako kama ya mama yako ujue. Tumenichoku chikia. Sijui niseme nini. Una conflict. Kaya mili problem. Sina hata cha kusema, na wala sijui nitaongea nini kuhusu. Katat nipi exacta. Sikia nimpata bahati ya kuonana mama yako. Apology. Sababu ya mamako, mimi nafikiri kila kitu kitenda sawa. Tujua kujihadi nada, usapu. Mungu yuko pamoja na nyie, na mnajaribu kuonyesha kwamba jinsi gani mnamthamini Mungu wenu. Ndani ya moyo wangu, nafurahi sana hilo. Na tatizo moja. Kwa nini kila wakati mamako anapenda kulia? Ni nani chanzo cha kulia kwa mamako? Kya. Vipi? Sasa kusikia tumari. Thank you to bolo. Thank you. Umesema asante? Hey, Joshua. Asante. Mwanzo alikuwa anamchukia sana. Lakini sasa yuko karibu naye. Na. Naina. Naina? Kya hua Naina? Nila kuwaje Naina? Mujhe kuch dikhai nahi de raha. Siwezi kuona chochote mimi. Hapo. Yo, kya raha hai? Chashma utar gaya hai. Utaendaje darasani hivyo wakati una miwani? Ya bhas rahi ho. I mean, where's Naina? Tazo yako ulizoea sana miwani. Umetoa miwani ukaanza kusema huoni kitu niona sasa. Leo na fly sana rafiki yangu. Rohit, tumse bas. Rohit, huwezi kujua furaha yangu ni nini. Kya dunga? Ha? Ehe, unasemaje? Tumhare saath aisa pehle kabhi yani kila kitu kiko sawa kwangu. Bilkul kama wewe kiko sawa basi hata mimi kiko sawa. Halak nahi lage. Yani maisha yangu sasa naona maisha mazuri sana. Hen kila wakati. Alafu you know. Shika, angalia. Acha. Wewe unajua. Sasa tu mutsi. Sasa mimi nakuuliza afu unaniambia ninajua nini? Yoi. Jaribu kusikiliza. Mimi. Ndio nasikiliza sasa. Nena. Naina. I'm going. No. Mimi naondoka. Unaondoka kwenda wapi? Rohit, mimi ja rio. Rohit naondoka. Eh. Jawab tu sunti jao. Jibu hata sina. Hivi kitu gani kimemkuta? Mbona ananiacha hapa hapa anaondoka wakati siku zote haikuwa hivi? Au kesha anakupenda mahala? Sir, kushinda. Shadi hogi to? Are. Nasema ndoa lazima itapita. Jisim pyar karna nahi mujhe. Ndoa itapita kwa sababu inawezekana huyo mtu ameshapenda. Mtu kama hajapenda unafikiri ndoa itapitaje? Yes, Joe. Mimi mtu wa kumpenda, mtu wa kwanza kumpenda ni Yash Chopra. Pia. Mapenzi? Kwani mapenzi ni nini? Kila mtu akawa anajiuliza sana swali la mapenzi. Na unafikiria mipi kuhusu mtu wa kwanza kumpenda? Mimi kuna kitu nafikiria. Do char din se lagta jaise sab kuch alag hai, sab kuch naya hai. कुछ तो हुआ है, कुछ हो गया है.
जब से अच्छा रहता है मूड भी तब से हंस के मिलता हूँ आजकल सबसे खुश हूँ क्या है जब मिला है कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है Mapenzi, mimi nafikiri mapenzi ni kama vile urafiki, kwa sababu mnapokuwa na urafiki taratibu taratibu mnaaminiana na siku moja mnaweza kujenga uhusiano wa mapenzi. Habaka rupi pana. Mimi nafikiri bila shaka mabadiliko hayo ndio yanatokea mapenzi siku zote. Hata lang vile vile zinaweza kusababisha mapenzi. Halfa. Amesha. Kila dakika, kila wakati mimi nafikiri hiyo inawezekana. Sweet, unanipenda mimi? I love Frankie. Nampenda sana Frankie. Kya? Unasema? Kahana. Ya bwana uko wapi? I love Nena. Mimi nampenda Naina. Oh. Unasema? Nampenda. Mimi niko nyumbani. Uko nyumbani? Yeah. Poa, nakuja. Mwenzana. Clear. Hey, zuri. Unaenda kuna sehemu naenda. Rudi kiao sasa. Unakwenda wapi sasa? Baada ya kibali. Mimi nakuja lakini. Natamani kwa hilo. I love you. Nakupenda. Nakupenda sana. Sweet, mimi nampenda sana yule. Niko vitu chabini. Kila wakati nafikiria sana kuhusu yeye. You know? Unajua Haman kiasi gani amenibadilisha sana mimi. Ni basi tu pyar aata hai. Din raat main uske bare mein sochti rehti hoon. Siwezi kusema lolote lakini nampenda Haman. Ki uska chehra mein wakati ule nilipokuwa naangalia sura yake sikutegemea kama naweza kuingia katika mapenzi yake. Baba tu ni. Lakini kwa sasa nampenda Haman. Nitafanya nini? Yaani kama unapenda basi mueleze. You really love me? Wewe uko kwenye mapenzi kama mimi? Mother. Sasa utanisaidiaje? Love ya. Umeniita rafiki yangu, kuna nini? Nahi hai sweetu. I mean, uski feeling ke bare mein kuch. Siwezi kujua sweetu. Nitafikiria nini na nitamwambia nini huyo. Usko jaakar. Uloniambia ile ni ya kweli au umenitania wewe? Unaniumiza bwana. Acha Frank, kwa mimi hapa. Naina, kama unampenda sawa. Mimi nimeshamwambia Frank kama nampenda. Oh. Mwambie. Au kamwambie, wewe mwambie. Oya. Hello? Hello? Rohit. Hello, Rohit. Naina? Mwambie, mwambie. Nena. Rohit, Naina? Rohiti? Pusnaip. Nataka kuongea na wewe? Oh, wow. Haya, na mimi nataka niongea na wewe? Mimi? Ni, ya ni. Nieleza basi wewe. Nieleza wewe. Labda tukutane. Tukutane saa kumi, what is it? Tukutane saa kumi kamili. What is age pali?
I love you. Amma nakupenda sana aman. Utatuunganisha. I love you. Nakupenda sana hata mimi nakupenda bwana. You're the best. I love you. Nashukuru sana rafiki yangu. Nakupenda. Nakupenda rafiki yangu. Hata mimi nakupenda. Nakupenda sana. Asante. Mama kadondoka, kasikia nakupenda, asante akajua yeye wanapendana. Water's Edge, saa 10 kamili. Ni wakati wa kukutana kati ya Lois Chi pamoja na msichana Naina. Pleti Zinta. Nice place. Sehemu mzuri sana. Nice dress. Mvaa gauni zuri mpendeza. Okay, stop. Na umpata nzuri inapendeza. Sawa, nafikiri leo tumekutana kwa ajili ya kuongea. Hii ndo sehemu au ni sehemu nzuri ambazo zinafaa kukutana watu ambao kwa mara ya kwanza bidii waelezane upendo. Sio mnakutana vichochoroni, mavi yananuka uchochoroni. Hapo mnaongea mambo ya kupendana, upendana mtaongelea uchochoroni. Msiongelee uchochoroni, kupendana mnataka mpendane sehemu nzuri kama hapa mnakuja sehemu kama hizi mnaongea mazuri. You love Aman. Bona sasa alipofika mwanamke? Love Aman. Akamweleza kama anampenda Aman. Mimi najanta sana. Na mimi nilikuwa najua kama unampenda sana Aman. Naughty girl nana. Lakini sijui kwa nini nilikuwa naona Naina. Nikueleze kweli Lloyd ndio kweli wangu, mimi nampenda sana Aman. Patani sasa. Mimi nilikuwa najua tu utanieleza siku moja kitu kama hicho. Sijui ni vipi sasa. Mungu wangu Lloyd, sijui utanisaidiaje ili Aman anioe. Nimempenda sana. Hivyo wewe muda wote nikuulize swali. Ulikuwa unanipenda mimi Aman? Lloyd. Kia message yake bata? Nakuuliza. Go. Kwa nini unakuwa na wasiwasi bwana? Mimi siwezi kukupenda wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Acha. Ala. Bas kama hivyo mimi naondoka. Nakupenda rafiki yangu. Acha niende basi nikaongee naye Aman. Yes. Zawadi yako ndio hii hapa. Rohit. Lloyd, nakupenda sana rafiki yangu. Nakupenda sana. Bye. Asante. Kwaheri. I love you too. Nakupenda sana. Nakupenda pia hata mimi. Siku hii Lloyd ilibidi amueleze kweli kwamba anampenda mpaka moyoni. Sio kama rafiki, anampenda kama mpenzi. Lakini kwa maajabu yule mwanamke akawai kumueleza kwamba anampenda Aman. Hivyo inabidi Lloyd amsaidie. Mwanamke amfly sana. Anaondoka ikiwezekana kuelekea nyumbani kwa kina Aman. Kwenda kumueleza kiasi gani anampenda. Shahrukh Khan. Hi. No, thank you. Habari? Asante. Come on in. Ingia, alikuwa akitania tu bwana. Wewe utani wangu hujauzoea tu. Basi. Na acha watu mage. Vipi? Mbona tena afadhali umekuja? Oh god, look at your hair. Angalia nywele zako huja. Zimeloa mvua, eh? Bene tu jobi. Have you catching a chill? Aman. Yeah, much better. Sina. Haya, karibu. Karibu kachin. Abi bata. Haa, nieleze. Okay. Vipi? Good. Gharme kocha hini. Zuli, umfika nyumbani leo. Unaweza kunieleza kitu gani? Good dress. Gauni zuri sana. You like? Asante. Umependa? I hate it. Umependa sana, tena sana. Bahar barish ho rahi hai. Main mvua inanyesha nje. Mujhe malum hai. Mujhe bhi malum. Mimi najua. Mimi najua na ina kwamba nimeiona tu mvua. Aman. Aman. Mimi. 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 Mimi nini? Mimi. Bakri kita meme kya? Hata wewe nini? Mbona sikuelewi bwana mimi nini? Mimi naondoka. Ah, sio hivyo. Very nice. Nje kuna mvua afu unaondoka kwa nini? Mimi. Me. Hebu nieleze Naina. Kuna nini? Me. Kiko ni? Hii nini? Nani huyu? Ba. Ye, me. Huyu mimi. Nisi patai. Mi najua. Na huyu? Ya. Huyu player. Hmm. Player huyu. Player miribidi. Player ni mke wangu. Naina alistuka sana. Alikuja kumweleza anampenda Aman. Lakini Aman kumbe ameoa. Ya New York hai. Mimi nimekuja hapa niwe kwa ajili yake kwa sababu nampenda sana mke wangu. Maybe tamani kidogo. Udhuriki baadhi kaza. Sijaona naye kipindi kidogo lakini yeye yuko kwenye masomo. Siwezi kukutana naye. Hadi things are failing. Miaka mitatu iliyopita ndoa yetu ndio ilikuwa imepita. But what usually? Mimi nampenda sana mke wangu na yeye ananipenda sana mimi kama mume wake. Bene sekutzana kile. Na nakumbuka sana ile siku moja ambayo sisi tulifunga ndoa. Ina maana ndio siku muhimu sana katika maisha yetu. Shodia. Ile siku haiwezi kujitokeza tena. Uruske mababa. Kama ni siku muhimu sana. Angalia jinsi gani sisi tunafurahi. I think we have a lot of this kind of
pia mi nitavarudi nyumbani na pia atarudi nyumbani na wote tuka pamoja. Mimi nachukia sana pia kama simuoni na hata pia nachukia sana kama anioni. Ya maana sisi wawili tunahitaji kila mtu anamhitaji mwenzie. Unamwonaje? Amependeza? Ndio. Tumkero. Sasa unalia nini? Haya, rafiki yangu unaanza kuniangusha sasa naina. Unalia kitu gani? Sio na shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Makero? Au sio? Tafikiria. Utakuwa mzima tu Mimi naondoka. Si. Nena. Okay, tonana. I'm feeling sad. Hata mimi na huzuni sana. Naondoka. Cool. Tumhari liye nahi. Waili, huwa sio kwa ajili yako. Chadanka. Hili ni kwa ajili ya mjomba Chada. Hapa ni hotel. Hili hapa ni kwa ajili yako. Nyinyi ni watu wazuri sana, nimefurahi kukutana na watu wazuri kama nyinyi. Nakupenda sana mjomba Chada. Kusha kubeta. Mungu akubariki kijana. Tukurume. Subili. Hapana shangazi, ni subili kitu gani sasa? Bari shuri kilio jao. Naina. Mvua, nje kuna mvua. Haya. Acha niondoke Aman, kweli. Bye. Kweli. Alikuja kumweleza anampenda kiasi gani Aman. Maskini. Kumbe Aman ana mke. Aman yule anakupenda sana. Sasa unafikiri itakuwaaje? Nani? Nifanye hivi kwa maana, huwezi kujua. Mimi simpendi Naina. Kwa nini haumpendi Naina? Mimi sasa pia nika. Nasema simpendi, sasa mbona la unalazimisha? Mimi ni mama yako. Ama ni kwani unafanya hivyo? Yanga mama. Nifanye nini sasa mama? Sasa kedo. Nimeamua kumfanya hivi kumweleza ukweli tu ili asiwe na mahesabu kwangu. Sio ni kitu akata hivi. Sulaki ni ya kweli ndio. Kesa sunpa. Lakini mimi siwezi kuwa karibu na Naina kwa sababu kama unavyoona mama kila kitu naisi kiko sawa. Kaka huyu. Nifanye nini mama? Kaka huyu. Nifanye nini mimi? Zindagi imeperi. Na hiyo ni mara ya kwanza. Maisha yangu mwenyewe ndio nayajua. Nafikiri itakuwaje? Haitakiwi kila mtu ajue. Mimi mwenyewe kwa sababu najua basi hamna kilichoharibika. Kisikile sasa ni. Mimi bali sunki. Sisi mama. Mimi si lazimiki kupendwa. Naina. Is dil ki mohabbat mein amesema kweli Naina kwa maana inawezekana ananipenda lakini moyo wangu hauko tayari kwa ajili ya kumpenda Naina. Kama sawa dil usko kaise de dunga kaise batao sijui niseme nini mama. Tasveer mein jo ladki hai wo meri biwi nahi wo meri dost meri doctor. Hii picha aliyoiona picha sio ya mke wangu. Picha ni ya mke wa rafiki yangu ambaye ni dokta. Lakini nimeamua kwa hivyo kwa maksudi kwa sababu haujui chochote. Mama nimeamua kufanya maksudi. Huyu sio mke wangu. Yes, that's me. Sio kweli. Yes, that's me. Sio kweli. Pia ni kaki. Transplant ho sakta hai. Namana pia sio au na uhusiano wote na wewe. Ndiyo, haiwezekani. Basi kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni mwanao mama. Hakuna mtu mwingine ambaye atajua matatizo zangu zaidi yako. Nifanya vile kwa maana, si kama simpendi, nampenda lakini nitafanya nini sasa? Nitafanya nini mimi? Nipatie nguvu mama, angalau. Ili liswala lisiwe hivyo ambapo yeye anafikiria. Tupate pia kuchupa baba. Lakini wewe anakupenda sasa unafikiri itakuwaaje? Hapana. Tumera pia ni hivi. Kisiwaka. Mimi siko kwa ajili ya kumpenda kila mmoja. Tutapochana. Nitalazimika niwe kimya muda wote. Mpaka ndoto zangu zitavangamia. Ore sato usemere leka nai pale. Sihitaji ndoto zake zitimie. Ila yupo ambaye atatimiza ndoto zake. Na ninaamini kabisa pleti zinta. Kwamba yale ndo alimkuta. Alikuwa na wakati kumweleza Aman anampenda. Kila kitu kimealibika. वहां बड़ों के दिल मिल रहे थे
And can you believe it? Those stupid red roses. Hakuweza kuamini, lakini yale ndio yalomkuta. Enough is enough. Red roses, Gharmi? At least, kwamba inawezekana. Kila kitu kwa sababu kinakwenda na mipangilio. This dress, sorry, not my color. Pali gana. Na rahisi kama ningekuwa najua ala nisingeenda kufikiria kumweleza hilo. Okay. Lakini bado moyo wangu unamfikiria sana. Tumkabia kilini yangu. Wewe huwezi kubaki peke yako. Najua. Mimi siko pamoja na wewe. Why are you being so nice to me? Well, utakuwa na mimi kwa vipi? Mtazaka. Nitajaribu. Nitanituta. Kama utanipenda basi na mimi nitakupenda. Yeah, problem. Hili ni tatizo. Tumuje kabisa risk ni hili. Mimi naongea hivi nikiwa makini sana. Sikabu. Makini vipi? You don't really mean that. Hii haina maana yote. Tum kabhi kisi aur se pyar karta ho? Hivi ufikiri kabisa kupenda? Kwa mfano hata mimi. खामोशी सब कुछ कह गई उकिमी वांगू सिजू न सका नीनी कि उसे अपना पहला प्यार भूलना पड़ेगा लेकिन उपेंड वांगू को kwanza ilikuwa kwa ajili ya Loyalty I have to forget my first love na wewe ndo mtu wa kwanza mimi kukupenda na asante अपने पहले प्यार को भूलना लाजमी kan sa upendo wangu wa kwanza nikawa nafikiria sana kwa ajili ya Loyalty mimi upendo wangu wa kwanza ni Dave Anandi. Akhiri pia. Mimi upendo wangu wa kwanza ni kwa ajili ya Rajo. Mimi upendo wangu wa kwanza kwa ajili ya Love Chandi. Mimi upendo wangu wa kwanza kwa ajili ya Kukri. Upendo wangu wa kwanza mimi kwa ajili ya huyu mchina Chong Chwin kwa Sen. Bori. Upendo wangu wa kwanza mimi kwa ajili ya Basanti kutoka Bonvilla. Loeti toma kuna pela pia nahi bhul sakte. Loeti hujaniambia bado upendo wako wa kwanza ni kwa ajili ya nani? Bhulne nahi dunga. Vipi? Nani unampenda? Loeti wa kwanza nani kumpenda? Mimi kuchukua dunga. Subiri kwanza. Loeti naomba niambie. Nani wa kwanza kumpenda wewe? Wewe upendi? Unasikia sema nini? Unaeleza nini baba? Ujaambia usiku maalum hiyo gani? Toka uko mdogo mimi nafahamu sana. Unafahamu nini lakini? Upendo upo lakini sio kila mtu. Thank God. Baba, Mungu. Kera mujhe usse pyar hai. Wewe unampenda yule? Uske bacche paida karna chahta hu. Mimi nahitaji kuoa. Lakini mwanangu? Kama unahitaji kuoa yule si mwanamke mzuri? Unitumia. Ha. Haiwezekani. Kujibiwa sasa. Karamu. Hapa ni Amerika sio India. Mwanamke wote wanaoa tu. Kama yale. Ukisubiri hapa. Mimi yule anafaa kuwa mko wangu. Kambi. Mko wako? Lime aliko kituo. Ndio. Anafaa yule awe mko wangu wewe umuoe. Oh my Mungu wangu. No, hapana. Siwezi kumuoa mtu kama yule baba. Kartao. Mimi nimependa kuna mwanamke mmoja nampenda anaitwa Naina. Naina ndo mpenzi wangu nampenda sana. No, normal check. Normal check. No. Namna zaidi anaina. Tu pia problem kia hii hapa. Kwani wewe mtoto wako nini wewe una akili gani wewe mtoto? Mama ni hadith ndefu baba. Tu kar chalne bhai. Teri mom bhi tere ko bahut miss kar rahi hai. Sabhi ni mueleza mama yako swala hili. Leo tena kwa nyumbani hai ni maandalizi kwa ajili ya kumpokea Royalty. Sef Falcon. Have a shoe che mom. Ah Amros, a cut. Don't fall. Me fly sana mama. Ah nahi. Ah dance wang badu shoe che. Me ne tell kwenda kucheza muziki. Jubilee wedding anniversary na rehearsal che. Sasa kama unataka kucheza muziki tu utacheza? Yes. Tunajua kama wewe ni mwimbaji mzuri, mchezaji mzuri. I mean come on yaar. Lakini mama. Aap logon ki 25th wedding anniversary kaise ho sakti hai? Nyie mna miaka 25 sasa hivi. Toka mmeoana, mimi sijaoa bado. Kya hai ki hum log Guju community. Ndio tumfanya maandalizi kutoka Guju. Kumchukua mwanamke mzuri ambaye utamuoa. Hiyo. Ah, hilo ndo aliwezekani. Nimeshafikiria mtu kuoa. Wasichana wote wale wengine hawajaolewa. Ah, wao bhai tu GC GC. Unajua hao? Hao ni GC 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 GC. Community. Yaani good catch. Good yakam. Sasa tere waste maine ladki pasand kar liye mere ji. Yaani wanawake wazuri sana wale na vrat kutoka. Aur ye janam patri. Muangalie huyo janam patri. Aur ye dekh ye dekh. Hebu angalie huyo. Unda. Mama karne hani. Mama tak swala hilo bwana mimi. Sun, agar ladka hua Sikiliza unachagua mwanamke mzuri ambaye unamuoa. Lakini huyu hapa tunakupeleka nje nchi kwa ajili ya honeymoon yenu. Pet name ni Common Rega. Mimi nafikiri huyu mwanamke anaitwa Jigi au Jigisa ndo mzuri huyu. Sitaki Jigi wala Jigija. Yes, lakini sasa. Nasema mwanamke sitaki muoa. Sipi lakini. Mimi mwanamke mmoja tunampenda. Bado normal chene. Are bado normal che dad. Yes baba, mwanamke mmoja tunampenda. Mbona mnataka kulazimisha vitu ambavyo havieleweki jamani? Ah. Are you sure? Good looking and rich. Mpendeza sana. Oh. Sorry. Samani? Hi.
I'm Camilla. मैं तो कमिला. बहुत अच्छा नाम है. जिला को जोरी सानो. नाम से भी अच्छा फोन नंबर है. ले ले ले. ए आप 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 आप. नंबर नोट कर लीजिए. छोड़ नाम छोड़ नाम. तू सुगे को बाबू ना बला रखो. अगर गुज्जू भाई अपने नए रिश्ते जोड़ रहे थे तो मजा लेके साढ़े पंजाबी पीछे रह जाए. ये क्या लेटर आती रहती है प्राइवेट. ये बार रोक तो कहाँ भी जमानी. wale wote ni kwa ajili yako. Ndio mtu wenyewe huyu hapa, naye na mwenyewe ndio huyu hapa. Ni mzuri sana. Pamoja kwa private family hai. Yule pa naye na yule pa kama blaza kaka yake kama yule. Pesa na poster bada. Mimi naitwa Montu. Pero ni message. Huyu anaitwa Jeff. Eh Sharmila. Huyu ni Bantu. Bantu. Tushika. Habari yako? Dik. Badi biji. Mimi bad biji. Pipi karo. पैरी पैना जी होर की पहली पाई नहीं उदी मैं पूरी गया जी उन्हें साहब कितने गया नहीं भगत सिंह से भगत सिंह दो दो भगत सिंह दो दो यानी भगत सिंह और कोविड नहीं हो सकता जी नहीं हो जाए कौन आज तो कोविड अपना जी ना अपना ना दादी मैंने थोड़ी नाल कुछ गाल करनी थी बीबी नचे कोंगे ना वे तुम भी चाहो हां हां सफा जो को ना चोंगे तू से खाओ जी खाओ हां जी खाओ जी खाओ ना सेवा गोजा कौन सा बाल या कुला बादाए Yo. Nahi niambie una maana gani? Ale, India. Kaka yake kamo anataka kuoe. Ndane? Huyu tu dikh raha hai. Wewe una kitu mambi wewe? Ndio karao. Ndio. Oh wow, congratulations. Pongezi kwa hilo. Nena. Kelele. I don't care. Unikaje. Mimi najua kila kitu. Nikale jaje. Nikuje. Stay side you. Subiri kwanza. Shadi ni miaka 23 mpita. Kwani utakuolewa? Nikateja aapke sote mje koi fata. Ndoa sio kwa ajili ya mtu ambaye amempanga nyewe. Kuna mtu ambaye maarufu atanioa. Sio kila mtu atanioa mimi. Haiwezekani. Nena. Nena. कैसे जबान चलाती है ये कौन सा कुटवाईबिशा वेवे उस मोए होटल के पीछे नहीं भाग रही हो वनुटा कुटवाईबिशा वकात ndoa tumipanga kwa ajili ya wewe uolewe मुझे याद है आप मजबूरी की मां होने के साथ-साथ मुझे बाप का फर्ज भी निभाना पड़ता है किसकी गलती है जस्ट स्टॉप इट आई वाज गन नसम स्टैक सो लेयो किसकी बात कर रहे हो कौन मनपेंडा कुलाजमिशा की तो मत सके उस गन खाना नसम ndoa स्टैक स्टैक कोलेवा बड़ों का प्यार देख के बड़े हुए हैं स्टैक कोलेवा नाम तो होते katika familia yote बाप की नफरत ना उठके सारा नहीं kuna mtu ambaye mimi ndo anaweza kunioa ikidin biasa je yani baada ya kifo cha babangu nyinyi wote mnanipangia mimi kwa nini lakini mimi nisitoke sasa kwani mnapenda kunipangia vitu ambavyo haviwezekani nani atanioa mimi niambie hello jamani habari zenu wote habari safi ndoa hapa hamna safi nasema ndoa hamna sawa kasi kal eh adito sio jamani msiondoke jamani tutaongea naye kwanza aliambiwa olewe na mtu mwingine ambaye hakumfahamu wala kumpenda Split anahuzunika sana Naina sababu alikuwa anampenda ni Hamani peke yake Sharukan lakini mambo ndo amekaa vibaya yeye anaamini kwamba Sharukan ameoa Haman mwanangu kiukia nena Haman ameoa Naina wewe unafikiri kama ameoa ina maana hawezi kukupenda wewe lakini mimi nampenda sasa hapana hata kama ukampenda lakini hakuna unachofanya ab tum kyun ro rahi ho kyun tum asa mama nifanye nini mimi najua mwanangu na ndio maana najaribu kueleza ukweli kama ameoa ina maana mapenzi yake ni kwa ajili ya yule tu wewe sahau labda utafute mtu ambaye atakupenda ingie wewe uwe na furaha na mtu kama huyo bilkul akilini changi meri tena ukia meri sio kwa katika matatizo ambaye hata mimi mama yako najutia kila wakati matizo yangu mimi kushauri mimi pyar karungi mimi shadi karungi mimi naweza kuwa na furaha naweza kukupenda tena naweza kuolewa lakini ona matizo ambayo amenikuta love you mama nampenda sasa mimi nitafanya nini mama wo mujhe sataata hai mera mazak udata hai nitafanya nini wakati mimi nampenda mama acha naweza kumfuata kila sehemu mimi I still love Mila jua kila mtu anapenda lakini mimi nampenda yule mama siwezi kuolewa na mtu mwingine Why do I love him? Why do I love him mama? Kwa nini simpende mama? Ni kia karu? Kitu gani? Nifanye nini mama? Kapite. Hadi kuja. Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Ndio. Najua kiasi gani unampenda. Mara kanishta. Hame abhi dekh raha hai. Wo tumhari zindagi mein phir se maisha yako mwanangu yatakuwa sawa. Tuendelee kuomba tu. Unaweza kupata mtu ambaye atakupenda. Wala usikilie yule akupende kwa sababu kama ameshaoa ina maana akishapenda tayari. Itakuwa vigumu kurudi kwako. Aman bhi yahi chahta tha ki meri zindagi mein phir se pyar aaye. Aman alijali kuweka mabaya maisha yangu. Patrohit
lakini Loiti, Loiti inasemekana ananipenda sana. Loiti iko na Kamila. Tabia Loiti haiendani sana na tabia ya yule mchana Pretty Zinta, kwa sababu wale ni marafiki wawili, lakini tabia Loiti ni kubadilisha wanawake kila siku. Swala lile Naina analifahamu sana, hasa kama analifahamu na pale anafikia hatua anamweleza kama anampenda. Yaani yeye anampenda sana, yaani Loiti anampenda Naina. Unafikiri Naina atafikiria vipi wakati anawafahamu wanawake wote alioishi nao? He must really love this Camilla because this necklace is very expensive. Mimi nafikiri hapa ni mzuri sana. Lupia 1,020. How much? Shilingi ngapi? Dollar. Okay. Dola 5. Not the red ones please. Hey, dola 5 hii. How's the yellow? Okay. Basi chukua hii hapa ambayo itakufaa. Thank you. Asante. Karibu tena. Take care. Hello, Hello Camilla. Hello. Hi, Rohit. Sao? Vipi? Mandir mein hoon aur kahan? Mimi niko kwenye tempo hapa nafanya maombi. Ndio barki prasna karne ke liye. Ready? Wow. Zuli. That's nice. Hiyo itakuwa mzuri sana. Sham ko mil rahe? Of course. Kwa hiyo nabidi tukutane basi jioni. Wait. Tukutane basi kwa ajili ya dinner. What's the age? Waka kutana katika ile hoteli Water's Edge saa 3. Hey. Excuse me, sir. Samani. Hey, my man. You know what to do. Yes, ma'am. Majo, unataka kufanya nini hapa? Aya. Loiti kwapi? Huh? Loiti kwapi? Haujui? What guy? Loiti kwapi? Rohit. Wait, Loiti kisa gaya hai. Loiti kaondoka na mwanamke. Ladki kisa? Mwanamke gani? Girl. Mimi simjui. Lakini gaka mwanamke gani na ameenda kufanya nini huko? Nani batao hii kana? Mimi siwezi kukuambia na wala sijui wapi ameenda. Niache sasa. Loiti. What is it? What is it? Saa 3. Dekho dekho. Kichana gani? Tu mtaka picha mat kar. Picha gani? Mat kar tu. Are chhod do bhai ye to. Niache. Ha. Wewe niache bana. Kanta. Nitakuwa. Ni chorunga. Acha kunifuata fuata. Sasa. Nikwambia acha kunifuata nitakuwa mpumbavu. Yeye yuko Water's Edge na yule msichana Kamila. Oh my god. Mungu wangu. Yes. Yes. Ndio. Yes. Utanioa? Yes, I will marry. Unaweza kunioa kweli? Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana. Nataka niwaeleze kwamba huyu anataka kunioa mimi. Ananipenda na mimi nampenda. Wow. Wow. Na fly sana. Mabibi. Nitakuja. Narudi ngoja. Hi mom. Hello mom. Kamu. Nafanya kazi ndio. No problem at all. Hamna tatizo lolote lile. Okay, koi kazi. Hamna kitu eh. Jaldi jala ko. Aai bula ko dal to. Aman Rohit ko chhod ke kahin aur jaa to. Rohit wait Camilla. He was content. Rohit wait. Kani Loiti anamuoa Camilla. Camilla. Ni sawa kweli? Okay. Ingia Camilla. Lazima. Pongeze bwana, nimesikia unataka kuoa. Pamela, what's up dad? Pamela ananipenda. Jina lake Pamela Camilla. Sasa, wewe unajuaje? Sasa tupero. Eh bwana, pesa nyingi zinanitoka kwa ajili ya mwanamke. Ah, mwanamke afai. Afai kabisa yule mwanamke. Anafaa bwana, anafaa. Camilla gani? Wewe Camilla unampenda? La darling. Mucha apne dedike pesa nahi chahiye. Main apni zindagi khud banana chahta apne pairon pe khud khada hona chahta. Unajua unatumia sana pesa babako. Tena unatumia pesa babako tofauti sana. Kwa nini? Sick. Okay. And that is cheap. Hezi kana unaumwa. Bini kaunga. Kwa sababu kama ungekuwa mzima usingeongea utumbo kama huu. Darling. Mujhe apne daddy ke paise bilkul nahi chahiye. Main apni zindagi khud banana chahta. Maisha yangu mimi nategemea pesa babangu. Hauna chahta. Ina maana naishi hapa kwa ajili ya pesa babangu. Je, umekubali kuwa na mimi? Mimi tumesha shadi kana nikile tayari. Niko tayari. Aya. Nisikie sasa kusikiliza lolote wala umenichanganya mimi ndani kuna Camilla pale. Mimi ndo samaji mimi hata. Tumne nena kwa. Sasa utaki kuelewa sababu gani? Mimi nataka nikwambie mambo mazuri kuhusu Naina. Ah, niambie. Gentlemen, welcome to. Mabibi na mabwana, karibuni wote kwa ajili ya utambulisho. Loiti anampenda sana Naina. Aman se pyar karti hai. Aman anampenda nani? Tumne nena ko kyu chhod diya? To basically Aman ka dimag khar. Aman anajaribu. Subiri kwanza bwana. Unaongea ovyo ovyo. Mimi nataka nipange plan ya wewe ili umpate Naina. Kwa sababu wewe unampenda Naina lakini Naina aamini kama wewe unampenda. Ah, lagta hai. Ndio, nafikiria inawezekana hivyo. Hai. Kama unafikiria inawezekana hivyo ndio usubiri kwanza nikwambie tufanye nini. Usa laga pyar ho. Sio unaongea tu ovyo ovyo. Halo se jante ho. She takes you for granted. Ab use sapne mein thoda aayega ki tum. Unajua kitu gani nataka kufanya? Meri ye tumhari dosti wosti ise chhodo ya. Use thoda pyar dikhao. Aur phir wo haan kahe ya na kahe is pe chhod do. Use mauka to do. Tum bhagte rehte ho chameli ke piche. Lily.
Sawa. Lakini Kamila. Mimi nataka nikwambie. Lakini wewe unajua Kamila kitu gani anataka kufanya? Shut up. Miguu yake mzuri anapendeza ndio. Lakini yote kuhusu Naina wewe hujui. Naina yake kubsura tena. Naina macho yake mazuri sana. Sura chera. Naina sura yake nzuri. Naina ana umbo zuri. Naina anapendwa. Naina mpole. Naina atafanya kila kitu. Naina nywele zake nzuri. Kwanza na chele. Yaani ukiangalia zinavyoenda chini nakwambia uwezi nakwambia Naina mzuri. Naina. Why are you saying Naina Naina? Wewe umesema Naina na Naina nini? Wale le karo. Wewe ndo shadi shuda wewe. Mimi nishaoa wewe wasiwasi wako nini? Bishuda nei hote to. Ni kweli rafiki yangu umeoa? Sasa uongo wa nini kuongopea wewe rafiki yangu kati mishafanya ndoa hatari. Naina. Mimi naongea kuhusu Naina. Wewe kama unampenda Naina mimi nitakusaidia ili muwe pamoja. Stone could be matkano. Abjoka. Yaani dhumuni yangu kubwa ni kukusaidia wewe ili uwe pamoja na Naina. Plan. Tutapanga plana. Plani sita. Yaani siku sita tutakuwa tunapanga plani moja kwa sita. Siku sita za plani hii. Ndiko kama mimi. Wewe ni mtu ambaye utakuwa katika hii plan pamoja na mimi. Day 1. Siku ya kwanza. Kuna plani umepanga kwa ajili ya siku sita. Ili kuwezekana hizi ndani ya siku sita Naina awehamisha zama kwenye mapenzi ya Lloyd ambaye ni Saif Alkan. Ni jonge? Yaani tumara plano mimi milane kai? Plani yako utakuwa pamoja mimi au unataka kunigeuka? Catch you at the base. Bye. Leo siku ya pili. Ulane. Halo vipi sasa? Sorry. Oya, ehe, kinachoendelea? Yes, thank you. Mhm. Ah, ni usiwe karibu na usiwe karibu na Naina huyo. Kesi sexy lakini kwa. Usiwe karibu na huyo, tafuta sehemu aliko kwa mwanamke mzuri ukae. Oh my god, Gita. Hello, ats Mungu wangu Gita. Okay. Ha. Ehe, kinachoendelea? Yes, thank you. Mhm. Bakato. Ah, ni usiwe karibu na Naina huyo. Kesi sexy lakini kwa. Usiwe karibu na huyo, tafuta sehemu aliko kwa mwanamke mzuri ukae. Oh my god, Gita. Hello, ats Mungu wangu Gita. Okay. Hi. Hello. Habari? Happy birthday. Happy birthday. Usse ka. Hi. Hello. My birthday. Ah, happy birthday. Happy birthday. Najua leo ni siku ya kuzaliwa kwako. Ngala ange kardo. Oya, mkaribie. Ewa, namna hiyo. Na wewe? Naina anadeka. Naina anaona. Kama anaona ndio vizuri, mpaka aumie. Akiumia huyo kila kitu kitakuwa sawa. Ukibugi hapo, kumbatie. Msogeze. Namna hiyo. Ehe. Ak. Vipi sasa? Day 3. Halo leo ni siku ya 3 bwana. Yes, come in. Halo Roy, ndio uko wapi? Niko hapa bwana. Mbona hivyo? Hey. Leo ni siku ya 3 bwana. Bado siku 3. Tunamchezeshia mwanamke mpaka atakubali. Mimi mje kazi jana. Mimi nitakuelekea darasani leo. Darasani ya nini wakati uko kwenye plan wewe? Mimi sema nene na sababu hiki. Hata ni siku 3 sijakutana na Naina unafikiri vipi? Sijawahi kuongea naye. Na yeye stupid. Ndio hivyo utakiwa ukae kimya mpaka Naina mwenyewe ashangae kuna nini? Akishangaa Naina hata siku ukimwambia nakupenda basi ataona laisi sana. Na usiba toa mguu wako. Toa mguu wako unania sisi tusipendane. Toa mguu wako nikwambia nitakufuma mateke. Naina I love Naina nakupenda. Love you. Naina nakupenda nakupenda nakupenda. Mama yako. Kume mama yako. Aha, akili maika maina. Mama yangu umempenda wewe? I love you. Nakupenda nakupenda. Mama, mimi ni the bike. Hey mama, samani. Chukiki. Rafiki yangu bwana mwendazimu huyu. Mama kweli? Unajike? Unajua nini? Okay. Sorry. Lakini samani rafiki yangu. Nina kafunia. Mimi nilizani simu ya Naina, kumbe simu ya mama yako. Nina kuchanta. Wewe tazo wako unajua sana kuhusu Naina. Hai. Lakini usiki hivyo bitch mjaje. Forget. Subiri. Sawa kuhusu Naina. Kila kitu kitakwenda mpaka Naina mwenyewe atajua unampenda. Tupisa utaji. Phone utaji. Akipiga simu ukipokea ukijua yeye unakata. Subiri. Ring ring. Hiyo. Mimi mwanamke. Mama yako, mama yako huyo. Hello. Mama yako tena huyo. Ah Naina huyo. No, Naina ama ngoja. Aya. Mungu wangu. Sikia wewe. Kitu gani? Ah niache ku amtukuta tumekumbatiana na wasiwasi. Afne hana akili anzani kama sisi tunataka kubofia kubofia. Jo humne discuss kia hai. Wahi kehna. Samjhe? Nye mna discuss kitu gani hapa? Hi Lee. Thank you. Habari, naitwa Naina. Mimi naitwa Ali. Day 4. Leo ni siku ya nne dada. Hey Naina. Naina, mambo? Hey Naina, mambo. Naina unanijua leo sitaki huko. Sekunde moja Naina. Chodo mera hata. Naomba acha mkono wangu. Sitaki sitaki kabisa kujuana na wewe. Kwa sababu ni siku nyingi hatujaona na kila ukiniona unanichunia. Unachukua nako unanifanyia hivi. Yaani kwa sababu gani? Tak gaya mai tumhara dost ban. Mimi rafiki yako lakini. What what? What what nini? Maana yake nini? Lekin pyar karna hai to kisi aur. Lekin mimi nakupenda. I'm gonna work anymore Naina, all right? Rohit tum thik to ho leo wewe mzima mimi mzima hum dost hai right mimi rafiki na mimi na wewe ni marafiki sasa lazima nikueleze unielewe pyar ka pehla kadam dosti urafiki ndo unaanza mapenzi sasa unataka urafiki uende tu mpaka lini
kadam padhao Naina. Rasta ho. Yangalie sana. Kama unapita njia basi jaribu kupita njia moja na mimi Naina. Socho. Sikilia Naina. Socho. Sikilia sana kuhusu mimi. Aur sochne ke liye. Na kama utafikiria kuhusu mimi. Sari zindagi deta hu. Mimi nitakupatia maisha yangu. Rohit na jaane kya keh gaya. Nilikuwa na hisi kwamba Rohit kukutana naye itakuwa vizuri. Usni. Na hapa ndo yeye alijaribu kueleza kwamba urafiki sio urafiki tu. Ananipenda kama mpenzi. Kiapata. Mimi sikujua kwa nini anasema hivi. Day 5. Leo tuko siku ya 5 jamani, day 5. Hey Naina. Hey Naina. Hey. Hey. Hi Rohit. Habari Rohit? Hey sweetie. Hi sweetie. How are you doing? Unafanya nini hapa? Mwah. Oh. Hey Samani. Hii ni kwa ajili yako zawadi au sio? Isme kya hai? Zawadi gani? Mera dil. Moyo wangu. Nimeuweka humu. Babe. Kukuonyesha tu nakupenda. Kwa heli. Nice dress. Gauni nzuri. Lal mere dil ka hal hai. Rangi hiyo ni kwa ajili ya upendo. Kwani rangi zinaonyesha upendo pia? Kya Subhash Ghai ki picture dal hai? Umewahi kuona picha moja ya Subhash Ghai dan? Koi online jaane hai. Ukiangalia jana basi utajua kitu gani kinaendelea. This is. Halo, tuko siku ya 6 leo bwana. Tunamalizia. Nini? Mashair tu nahi, magar hai hasi. Sijui niseme nini. Yaani kwako nimefika na ninajaribu kusema kila kitu. Mambo mengi nayakumbuka. Wewe ujui kitu gani mimi nakumbuka, lakini ujue. Yeah. Kila kitu kiko sawa? Dance class, salsa. Mujhe join kar. Dance class? Ah. Mummy daddy ki wedding anniversary hai. Hii ni kadi kwa ajili ya mama pamoja na baba. Unajua lazima ukutane na baba pamoja na mama kwa sababu wao ni muhimu sana katika maisha yangu. Ni muda mrefu sana hoja kukutana na wazazi wangu. Inabidi ukakutane nao. Je, partner kizuri. Je, kuna darasa jipya inabidi tujiunge. Kama tuko tayari basi tuko vizuri sana. Au hapana. Hapana, nini nao naanza tena mambo yako? Chance. Nero is. Hii ni nafasi ya kwenda kucheza. Hapana Roy. Ah. आखिरी बार मैं तुम्हारे लिए कुछ कर रही हूं नितफाने के लिए आपको सावे किडोगो शोका मेओना वो फाइन लाइन से सिकु सीटा दमेशा गॉड मुंगु वांगु मैं नफकिले तनिपेंदा किला कितु केशो कितकुआ सावा बा साव कुस केशो डॉग उनाता उपंबा वाको मुबा सी लेटर मैन तोना ना केशो बाना शायद तो नहीं मगर है हसीन तोना ना केशो मैंने तुझको वो केशो का योना लेकिन अंगेजुआ Lueti yuko pale pamoja na Naina. Wajaribu kucheza. कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो हाथ को तुम थाम लो
Sambir, yeah? Don't. We're married. Vivi. Sijari. Hello. Kya kehte hai? Aaj raat ko jaaye. Nafkiya nahi usko. Kya kehte hai? Aaj raat ko. Emo, jawab. पलकों के लिए साए पास कोई जो आए लाख संभालो पागल दिल को दिल डर के ही जाए पर सोच लो इस पल है जो वो दास्तां कल हो न हो हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो हर पल यहाँ जी भर जियो pia ni dokta anafahamu matatizo aliyokuwa nayo aman alikwenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Jo hai sama kali ho nao ndo jina la wimbo ambayo limebeba jina la filamu hii. Nani anaijua kesho au nani kaiona kesho? Sote tunaijua leo tu, kesho huwezi kuijua. Tai lal tai aur suit bhi jo lagoge tum. Nana, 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 got me. Nana, wait. Nana, subir kwanza. Napenda sana kunitania. Uga mira dil tolke. Napenda sana kunitania mpaka moyo wangu unaweka pabaya. Kwa nini laki? Tum dono kota award mil nache. Ni wili kila wakati mnakuwa pamoja kwa ajili ya kunitania mimi. Kwa nini? Wait. Nisikilize sasa. Mbona ipo? Tumia na dosa. Nataka msiniambie chote mimi. Au tumne kya kya? Isi je. Unafikiri mnafanya nini nyie? Hasa ye? Ye jo sabka bhagwan banna chahta hai. Ye mimi anda plan kwa ajili ya kunitania mimi sio? Nahi kar sakta. Magar usse pyar dhoond ke to la sakta. इतने जाके तुम्हारा दरवाजा खटखटाया और कहा रोहित तुम्हारी ये दोस्ती दोस्ती नहीं प्यार है. तुम जो अपने दिल की बात नहीं समझ सकते. नामो कुनतनिया मी कटका मोयंगु ना किला कटका मोयंगु ना नो स्किल द नाइन ना कुपेंडा. ये सच नहीं है. सियो क्वेरी तुमने मेरा सियो क्वेरी वे आउन पेंडी खाया है. काम कोन पेंडो के नेलेजा मपेमा तुना मोयंगु के फार्म पहले मेरी जिंदगी में मुस्कुर आफत नहीं थी खुशी नहीं थी. कोन मैं अमो कोई का मबाय पबाय कट मैशांग रघु दोस्ती तुम दोनों Ni wili, len moja. Sikiliza Naina. Sikiliza kwanza Naina. Kikot sunna ni jati. Hapana. Kikot samajna ni jati. Mimi sijui nitafanya nini. Bhagwan kile mchichu. Kwa ajili ya maombi ya Mungu basi mimi naweza kufanikiwa. Acha niondoke. Baraka zake ndo zitanisaidia. Ulize. Wait a second. Bwana nini ngoja kwanza chukua dai. Naina. Naina. Kash metu. Taishi kwa ajili yako. Nakupenda sana. Subiri, subiri sekunde moja. I love you. Nakupenda, nakupenda tena sana. Love you very much. Maisha yangu yote ni kwa ajili yako. Kaulika. I love you man. Main aankhein band karta hu to tumhe dekhta. Aankhein kholta hu to tumhe dekhna chahta.
तुम पास नहीं होती तो तुम्हें चारों तरफ महसूस वो इसकी जो कैसे ग्यारह में नकपेंडा किला दकी का किला से कुंडे किला वकात से नक्स किले साना है ए नैना मचुआ को नैना ने मजूली साना कैसे प्यार का हो पागलपन या मैं मिनी से कुछ चाको अजले आको ना कैसे ग्यारह मुझे उनको ना पीके को अजले आको पहले एक ही बात किला मचुआ ना फाम में नकपेंडा ना वें दो मापेंजे अंगु Yani upendo wangu kufahamu tu ndo nilianza kukupenda. Lakini kisike pass. Na mimi nitasimama kila sehemu lakini kwa ajili ya nguvu ya upendo wako. Nikuwa ni sakta nena. Siwezi kukusahau, Naina. Nitasahau kila kitu lakini wewe siwezi kukusahau. Tumeri ho. Wewe ni wangu. Wewe tumesenda kivipi yako? Na maisha yangu ni kwa ajili ya upendo wako tu. Oh. Nakupenda sana. Kweli. Ye. Yes, ah, yote yameandikwa katika daily. Lloyd yaona jinsi gani ameandika jinsi anavyokupenda. Vile kiasi dukasa. Unaona jinsi gani anakupenda Lloyd, afu hapo unasema akupendi. Kitini kharab hai writing tumhari. Ha? Yale yote yameandikwa katika daily. Yaani kila siku alikuwa anaandika mambo muhimu sana katika maisha yake, Saif Alkan. Nikukumbushe tu Saif Alkan mke wake anaitwa Amrita Tin. Amrita Tin ni mkubwa, amemzidi Saif Alkan miaka 13. Nafahamu kuna watoto wawili kati ya Amrita Tin na Saif Alkan, yani watoto wao. Mmoja anaitwa Sara, mwingine anaitwa Ibrahim. Saif Alkan ni Muislamu pamoja na Amrita Tin. Mama yake Saif Alkan anaitwa Shalmila Tagore. Kwa watu wa zamani wanamfahamu sana Shalmila Tagore. Alicheza katika Dalkan vile vile kama mama yake Sunili. Alikufa baada ya mstuko. Yule ni mama yake Saif Alkan. Yale yote yameandikwa alafu amesoma ama ni mbele ya yule msichana. Ya maana kuzilisha kiasi gani anampenda. Nena. Huh? Nena mwanangu. Raat bahut ho gayi na. Mama samahani nimecherewa sana. Tumse ek baat kehna chahti hu. Naitaki kusema kitu kimoja tu. Nisikilize. Dekho bete. Angalia mwanangu. Chika nikukumbushe tu maisha ni safari ndefu. Mohabbat ke saath. Na kila kwenye uhusiano kuna matatizo. Tumhare papa hame bahut pyar karte. Babako alinipenda sana mimi, alitupenda wote. Mzuri thi. Lakini jiulize yuko wapi? Hame chhod kar chale gaye. Ye hayupo katika hii dunia. Unke baad hamara kya hoga? Sasa hii ni inatokea katika maisha siku zote. Rohit. Lakini Lloyd amesema anakupenda. Rohit kamzuri nahi hai. Lloyd ni si dhaifu. Kata. Kama nakupenda inabidi ukubali. Kitni asani se keh diya ki papa kamzor the. Ila maana udhaifu wa bangu kwako ndo udhaifu wa Rohit kwangu. Apne pyar ko paane ke liye. Lakini mimi sahara lena kya? Nitafanya nini? Nani nahi. Nieleze mama nifanye nini mimi? Pyar paane ke liye sahara liya. Yale ufikiria kuhusu mapenzi ya Rohit, jinsi anavyokupenda. Mda wote ulifikiria kama ni rafiki yako, lakini sasa amini kwamba Rohit anakupenda. Rohit kamzor nahi hai. Lait mimi najua kama Rohit si dhaifu kama vile unavyofikiria wewe. Pyar karti hu. Yeye anakupenda na udhaifu labda ni kwa ajili ya kukupenda wewe. Ba, amna kingine. Ye tak. Lakini kwa sababu mlizoeana alikuwa hana nguvu ya kukueleza kwa sababu toka mko wadogo mko pamoja. Unafikiri angekueleza vipi? Hata mimi ningeshindwa. Miss Mapa kutograuki. Na ndio maana aliamua kuandika tu mapenzi yako yote katika kitabu chake. Kikafesla huko. Wewe ni msichana ambaye una maamuzi. Maamuzi sahihi ni hayo kufanya ndoa na Rohit. Kala gar fashta huko. Kesho ikifika Tu ikorat kas. Kubali kukutana na Rohit umweleze kwamba umefikia maamuzi hayo. Rohit yuko hapa anahuzunika sana. Saif Alkan. Hi Rohit. Habari Rohit? Ah, Naina. Vipi? Bas. Office. Mimi niko ofisini. Baat karni hai. Nilikuwa nataka kuongea na wewe Rohit. Private and confidential? Shri Kapoor? Oh my god. ये तो फ्रैंकी का है बालू वाले बालू फ्रैंक बिली गेस व्हाट क्या वन नफा मजवेज बोनाडा कुलते पंबाव hapa kuna nini thanks sana pongezi tume kesa bata cha pata barua kutoka kwa frankie yani kula amesemaje amenbag ngoja kwanza ni bagu subiri kwanza nahi ye dekho frankie ka letter hii hapa ni barua kutoka kwa frankie jamani amenikumbuka mpenzi wangu frankie naila rohit se milna chahti
Mwisho ni kufunga ndoa. Na mimi lazima nimfuate Frank, inawezekana barua ya atakaa nioe. Fantastic news. Vizuri sana. Hii hapa ni habari mzuri sana, ni habari mzuri tena kufurahisha. Ni habari mzuri tena kufurahisha, siwezi kuamini. Itawezekana wapi lakini? Lekin Gabru jawan ne kya likha? Nataka nione hii. Ye Franki ka khat nahi. Hii hapa sio barua ya Franki. Tulieni wote. Unapendeza sana. Kama sura yako yani kama yani unaweza kama sio wewe. Acha bado gea. Hai. Na basi natosha jamani. Nena. Nena. Kule baza la chelepe. Nywele zake mzuri. Hasa akiziachia zikawa zinafika chini. Nywele zako? Nywele zangu nini? Umekosea ulivyofanya. Kwa sababu kibana kuna mtu mmoja umlezishi. Nabii nywele zako ziachie. Ndio zinapendeza sana. Unakuwa naye na yule ambaye kila mtu anakupenda. Hebu jiangalie. Umetoka sick. Umependeza sana. Ah, unaweza kwenda. Anashangaa sana mwanga ulimpiga usoni. Leo iko pale mbele. Leo ni wakati wa kuzungumzia upendo wao. Kata Pliti Zinta na Sef Ali Khan. Rohit Tisam, please. Rohit. Tafadhali. Hii hapa ni kwa ajili yako. Najua kwamba kiasi tumari. Mimi najua. Leo ni siku kueleza kama nakupenda kiasi gani. Hii chanda. Kiasi noga. Nilijua kama iko siku ambayo nitakueleza hivi. Na hapa nilikusubiri wewe kwa sababu ya kukueleza kama nakupenda. Zarurika. Nilijua utakuja. Mere pyar bhare par kar lo. Tafadhali, kwa leo inabidi ukubali upendo wangu. Yaani mtoto kile kafi ya na. Sababu sisi wawili tunapendana. Naina, nakupenda sana. Nahitaji uwe kipande cha maisha yangu. Ye pool mein tumhe pehle bhi dena. Uwe ile tuli kwa ajili yako. Ni kukusaminisha na kukuonyesha jinsi gani nakupenda. Karna. Kubali. Narasoje. Tafadhali, naomba usiniangushe. Kuanzia leo uwe karibu na mimi. Nena. Naina. Nena. Naina. Marry me. Kubali kuolewa na mimi. Wote walikuwa pale wakaanza kumwombea. Naina akubali kuolewa na Loiti Saif Ali Khan. Mimi namkubali sana Saif Ali Khan binafsi. Napenda sana jinsi anavyoshiriki vyema katika sinema. Hello. Alikadhalika na yule msichana Pretty Zinta. Wote wawili ni waigizaji wazuri bila kusahau Shahrukh Khan. Mbaye kesha kuwa mwigizaji bora mara kibao.